wamewacha wafuate tamaa za aibu zao. Sasa ilikuwa tuanze 25, lakini hapa Mungu anazungumzia wale wanadamu walikuwa wanafuata tamaa za nini? Endelea mwalimu. Unasema hivyo. Tamaa za nini? Unasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu. Tamaa zao za aibu. Hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi ya sio asili. Unaona? Biblia inasema wanawake wakaacha kutumia matamanio asili, wakaanza kutumia kufuatana wao kwa wao. Unasikia kuna kitu kinaitwa lesbianism, wanawake kwa wanawake kwa jinsia moja. Sasa hiyo ndio kitu Mungu anazungumza. Endelea. Unasema hivyo. Wanaume nao vivyo hivyo. Waliacha matumizi ya mke ya asili. Wakawakiana tamaa. Wanaume wakiyatenda yasiyopasa. Wakapata nafsini mwao malipo potovu wao wenyewe haki yao. Unaona sasa, Mungu anasema ni uchafu mwanaume kwa mwanaume, kitu inaitwa gayism. Gayism. Yaani mwanaume kwa mwanaume wanaoana, kitu ambacho kila mtu anakiona Kenya na ni kitu kila mtu anakiona. Kwa ile masikio. Uchafu. Sasa mwanadamu hawezi sema ameokoka hapa duniani kwa sababu bado kunihesabu. Siku ya mwisho kunihesabu. Kuna watu wa motoni na kuna watu wa peponi. Nisomee Qur'ani 66:6. Hii maana ya wokovu ni nini? Lazima tuelewe kwa sababu ni Kiswahili. Ni kama vile saa zingine umepita gari kakuja kwa bahati mbaya, ukapita kidogo tu, ulikuwa gongo, lakini ukajiokoa. Sasa lazima Kiswahili kieleweka, sijui kama mnaelewa Kiswahili. Lazima ujiokoe kwa sababu kikavamu utagongo, utakufa. Unajiokoa, you saved yourself from a very bad what do we call it, accident. Yani ulikuwa unajiokoa kutokana na hajali mbaya. Endelea. Ninasema hivi. Enyi mliamini. Ndio. Nijiokoeni nafsi zenu. Na watu wenu. Na moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Sasa hapo Qur'ani nasema, enyi mliamini Waislamu, jiokoeni nafsi zenu. Okoeni nafsi zenu. Jiokoeni nafsi zenu na watu wenu na moto. Na moto gani? Na moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Sasa hapa si duniani. Wokovu ambao unazungumziwa ni kujiokoa nyinyi na hali zenu na familia zenu na moto ambao umewekewa wahalifu, watu wabaya. Si wokovu hapa, kwa sababu wokovu ni siku ya mwisho. Watu wanatetemeka, waonesha moto ni ule, pepo ni hii, watu wa motoni mnatetemeka. Unamlilia Mungu, Mungu niokoe, usiniingize motoni. Sasa kuingia hapo ndio wokovu unaingililia, si hapa duniani. Mwanadamu bado unatenda madhambi. Onyango una wasiwasi sana, sutulie. bado una wasiwasi bwana. Wokovu hapa tunazungumzia wokovu. Qur'ani 40:40. Hivyo wokovu ni siku ya mwisho. Kujiokoa si hapa. Mahesabu bado, mwanadamu kuna madhambi, bado unatenda madhambi, hujaokoka. Usidanganywe ati leo ninakubatiza, ninakuabudu, ndio unakubali kuokoka wewe. Mtumishi, nakuuliza, kondoo wakubali kuokoka leo? Nimekubali mtumishi wa Mungu. Hayo naombewa. Usiona unatenda madhambi, unasema umeokoka nini wewe? Na bado unazidi madhambi. Umeokoka nini? Hapa hakuna wokovu. Soma. Inasema hivyo. Ndio. Afanyaye ubaya, hata sijagusa maandiko. Niko na maandiko kama 100. Afanyaye ubaya, atalipwa ila sawa sawa na huo uovu wake. Sasa Qur'ani inasema afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake. Afanyaye wema, na afanyaye wema, akiwa mwanamume au mwanamke. Na yeye ni Muislamu. Basi hao wataingia peponi. Walikuzuia huko bila hesabu. Sasa Mwenyezi Mungu amewekea watu njia mbili. Kuna wale wanaotenda wema na kuna wale wanaofanya nini? Wanaofanya ubaya, wanaofanya mabaya. Sasa wale wanaofanya wema, Mwenyezi Mungu amewaahidi wataingia peponi. Kwa hivyo hapa ni wema na ubaya. Kuokolewa ni kufanya wema. Mungu anakuokoa ukifanya nini? Ukifanya wema. Huo ndio wokozi. Hapo ndio kuokoka, siku ya mwisho kuingizwa motoni. Ndio maana yake hiyo. Kwa hivyo wokovu si hapa. Na ndio maana hata sijagusa Yesu kwa sababu nawasubiria tu.
kwa sababu hata leo hata sitagusa sana. Nataka tu niwasubirie, niwekee tu mitego ndio mkuje mwingie wenyewe. Sasa mimi nataka kuingia kwa wana wa Israeli 2:49 Qur'ani. Mimi Biblia nimegusa tu maandiko mbili tu, maandiko tatu, lakini nawasubiria tu dakika 10 itaeleweka. Haya, 2:49 ndio hiyo inasema hivyo. Usicheleweshe, nakumbukeni. Unataka unikulie time hapa ndio wewe. Ah, soma. Inasema hivi, nakumbukeni. Tulipokuwa kweni kwa watu wa Firauni. Unasikia Mungu anawakumbusha wana wa Israeli, nakumbukeni wana wa Israeli, tulipokuokoeni kutokana na ukoo na slavery na utumwa wa Firaun. Sasa hii jina la kuokoka wengi hawaelewi kilugha kuokoa, kwa sababu walikuwa katika utumwa wana wa Israeli. Soma pia 2:50 Qur'ani sura ya Bakara. Inasema hivyo. Inasema nini? Nakumbukeni. Tulipoitenga bahari kwa ajili yenu. Na tukakuokoeni. Na tukakuokoeni. Na tukawazimisha watu wa Firauni. Unaona? Mungu alipokuwa anawapitisha wana wa Israeli katika Red Sea, majeshi wanawafuata mamilioni, majeshi maelfu wanawafuata ili waangamize. Mungu akaokoa na ile balaa ya wale majeshi, Mungu akawazamisha wote. Mungu akaokoa wana wa Israeli. Sasa wokovu ni kitu ambacho hakieleweki. Wokovu si hapa duniani, kama vile Qur'ani 68:8. Nimalizie kwa sababu naona muda umeisha, wacha nimalizie. Kwa hiyo 66 dakika masekunde tu, hiyo dakika moja tutakula tu, hakuna shida. 66:8 inasema hivyo. Enyi mliamini, ndio utubuni kwa Mwenyezi Mungu, utaba ili ya kweli. Unaona, Mwenyezi Mungu anasema sisi ambacho tunaambiwa tufanye ni kutubu. Ukifanya madhambi, tubu. Ukifanya madhambi, tubu kwa Mola wako, usiende kudhihirisha madhambi yako kwa mtu fulani, kama vile wenzetu vile wanavyofanya. Sitaki kuwataja, lakini unajua wameenda wanamwambia kiongozi, nimekunywa pombe, nimezini jana, naomba unisamehe Mungu, naomba uniombee kwa Mungu, Mungu anisamehe. Sasa hiyo katika Mungu, katika Mwenyezi Mungu anakataa. Kwa hivyo ambaye anafaa ombe msamaha ni Mungu, kutubu sio kuokoka. Hapa duniani hakuna wokovu. Kwa hivyo mwinjilisti wa kula, sijui nimekula muda dakika moja ama dakika moja. Kwa hivyo kuja utueleze wokovu ni kitu gani. Wabillahi tawfik, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, na mbarikiwe. Huyo anaitwa Rashid Mutisia, alikuwa Mkristo zamani, hakufundishwa wokovu maana yake nini. Sasa leo ndiye anataka kujua, maana yeye ni aka yote. Sasa Ayubu 11:2, mimi ni mwenyekiti nacheka soma, nimkaribishe mwalimu Ayubu hapa leo. Mimi ndio mmechagua mada. Haya, soma usikie Ayubu. Nilikuwa nimefungua hivi tu na Biblia nime 11:2 changamuka, inasema hivyo. Soma. Je, huu wingi wa maneno usijibiwe? Huu wingi wa maneno usijibiwe na mtu aliyejaa maneno? Je, hesabiwe kuwa na haki? Atahesabiwa aje yako na haki na mwenzake hajakuja? Kuja, tumie dakika 15, ametumia dakika 16 huyu, tumie dakika 16 vilevile, msaidie kuelewa wokovu. Kwanza nashukuru sana kwa nafasi. Kitu ya kwanza ambacho ningependa kumwambia ndugu yangu Rashid ya kwamba wokovu ambao tunauzungumzia ni wokovu ambao lazima tuokolewe ili tuingie katika uzima wa milele, sio wokovu ambao mimi naweza nikakuokoa ukakosa kukufa, nikakupatia pesa yangu ukakula lunch, nitakuwa nimekuokoa na njaa. Atuzungumzie wokovu wa dunia hii, tunazungumzia wokovu ambao utatupatia uzima wa milele. Sasa mimi nilifikiria kwamba wewe utakuja tuambia kwamba kufuata Uislamu ndio tutakuwa tunangoja kuokolewa tukifuata hiyo njia ya Uislamu, lakini haujataja hiyo tu, umeenda sijui wewe wana wa Israeli sijui wapi. Sasa acha mimi nikufundishe leo mwalimu wangu. Naam, hebu nipatie kwanza kwa 24 Mathayo aya 13, wokovu ambao tunazungumzia siku ya leo.
24:13 Biblia takatifu inasema hivyo neno. Na msikilize vizuri Rashid, ukija upite kwenye mapito yangu. Sema hiyo, inasema hivi. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho. Yesu anasema lakini mwenye kuvumilia hata mwisho, ndiye atakayeokoka. Ndiye atafanya nini? Atakayeokoka. Kwa hivyo tunazungumzia wokovu wa siku ya mwisho. Si ya sasa hivi. Sasa ni nani anaokoa? Lazima tuwe na kiongozi mwenye atatuokoa, si ndio mwalimu wangu? Kabisa. Yeye hajatuambia ni nani anaokoa. Wala hakutuambia huyu mwenye ataingiza paradise ni nani, si ndio? Naam. Sasa acha nikuambie, ili tupate uzima lazima tuamini nani? Nisaidie kitabu cha Yohana ile 3:16-18 Inasema hivi. Kwa maana jinsi hii, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie. Ili kila mtu anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Bali awe na nini? Uzima wa milele. Ina maana ataokolewa akimwamini nani? Akimwamini Yesu mwana wa Mungu. Teremka. Inasema hivi. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni. Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu. Ili ahukumu ulimwengu. Bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Kwa hivyo ulimwengu utaokolewa kupitia nani? Kupitia mwana. Na leo tunazungumzia nini? Wokovu. Na wokovu nani atauleta? Yesu. Ataokolewa kupitia mwana wa Mungu. Teremka. Inasema hivi. Amwaminie yeye. Amwaminie yeye hahukumiwe. Hatafanya nini? Hatahukumiwa. Asiamini. Asiamwamini. Amekwisha hukumiwa. Amefanya nini? Amekwisha hukumiwa. Kwa hivyo lazima tuhubirie watu wote ambao wanataka kuokolewa siku ya kiyama wafanye nini? Waamini Yesu. Wana wa Mungu kabisa. Sasa tunauliza Waislamu, je, wokovu huo mtakuwa hapo kama mtakuwa kwa wale watakaoamini mwana wa Mungu au kwa saidi gani? Nisaidie Qur'an 6:102. Maana wokovu unapatikana kwa wote watakaoamini mwana wa Mungu. Acha niulize mashehe. Nyinyi mnamwamini mwana wa Mungu? Sema hiyo. Inasema hivi. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu. Mola wenu. Hakuna anayebudia kwa haki. 102 hapo. 6:102 Qur'an 101. Inasema hivi. Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Qur'ani inasema yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Inamkinataje awe na mwana? Inawezekanaje awe na mwana? Hali hana mke. Hali hana nini? Hana mke. Kwa hivyo Waislamu awamini nani? Awamini mwana. Awamini mwana wa Mungu. Wa Mungu. 2:62. 2:162 Qur'an. Kwa hivyo ili watu waokoke lazima waamini mwana wa Mungu. Saa hii hakuna hata Mkristo ambaye ameokolewa kama vile ulikuwa unavyosema. Na ukipata Mkristo anasema mimi nimeokolewa, huyo labda uzingatie Kiswahili yake. Labda anamaanisha kuokolewa mambo madogo madogo yake. Lakini wokovu ambao tunauzungumzia ni wokovu wa siku ya kiyama ambayo Yesu ndiye atakuja kutuokoa. Lazima uelewe kuna wokovu aina nyingi bwana. Sema leo. 2:163 Nasema hivi. Na Mungu wenu. Ni Mungu mmoja tu. Hakuna anayestahili kuabudiwa. Ile ambaye ni mwenye kuneemesha ama rudi 62 na makafiri wanasema. 2:62 Kwa hivyo Waislamu waamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na yeye Yesu peke yake ndiye atakayeleta wokovu katika ulimwengu mzima kwa wote watakaoamini. Kitu ya kwanza Allah anasema yeye hana mwana kwa sababu hana mke. Kwa hivyo habari za mwana ambaye ataleta wokovu duniani, Waislamu hawana habari na hiyo. Ni habari kubwa kwao, hawaelewi. Sema hiyo. 2:116 Sema hiyo. Inasema hivi. Na makafiri wanasema. Sasa hao wanasema na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Mwenyezi Mungu amejifanyia nini? Amejifanyia mtoto. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'an, wale wanaosema ya kwamba Mungu ako na mwana wanaitwaje? Makafiri. Na Biblia inasema Mungu ako na nani? Ako na mwana. Kwa mujibu wao wanaita Mungu nani? Makafiri. Teremka. Inasema hivi. Ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu. Wanasema Mwenyezi Mungu ameepukana na hilo, bali ni vimbo vyake. Bali ni nini? Vimbo vyake tu. Teremka. Hivyo. Mungu mbinguni na ardhini. Si watoto wake. Kwa hivyo amekataa mtoto wa nani? Wa Mungu. Sasa mtapataje uzima wa milele? Nipatie waraka wa kwanza wa Yohana 4:14 Ili mpate uzima wa milele, wokovu, lazima muamini Yesu. Na hiyo ndio tunawahubiria kama mjawahi wa milele, wokovu, lazima muamini Yesu. Na hiyo ndio tunawahubiria kama mjawahi wa hubiriwa hiyo, mimi ndio nawahubiria leo mbadilike. Lakini mkikataa, uwanja huu ni shahidi siku hiyo ya kiyama.
Hakuna wokovu. Sema kwa hakuna wokovu kwa mwingine. Sema hii ni ngapi? Hii ni 14. Hii ni 14 inasema hivi. Eh, na sisi tumeona na tumeona kushuhudia, tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma mwana, ya kwamba Bwana amemtuma mwana kwa mwokozi wa ulimwengu. Atakuwa nani? Mwokozi wa ulimwengu. Mwokozi wa ulimwengu ni nani? Yesu. Atakayeokoa wanadamu ni nani? Yesu. Teremka. Inasema hivi. Eh, 16 inasema hivi. Eh, inasema na sisi, tumeona kushuhudia kuwa, tumeona na kushuhudia kuwa Baba amemtuma mwana kwa mwokozi wa ulimwengu. Baba amemtuma mwana kwa mwokozi wa ulimwengu. Kila kiria kuwa, kila kiria kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Mungu hukaa ndani yake. Mungu hukaa ndani yake. Naye ndani ya Mungu. Naye anakaa ndani ya Mungu. Kwa hivyo dunia hii imepewa mtu ambaye atakayeokoa wanadamu wote, ambaye ni Yesu peke yake. Sasa nauliza hawa Waislamu wenye wanaenda msikitini, je, siku ya kiyama mtaenda wapi? Maana mmekataa kumwamini mwana wa Mungu. Nipatie Qur'an 44:60. Wewe ukija usome ile pia, tuambie kama unasema ukweli ama uongo. Qur'an 44:60. Sema hiyo 44:60. Hakuna shortcut, lazima muamini mwana wa Mungu. Sema hiyo. Inasema hivyo. Hey. Na Mola wenu anasema, niombeni nitakujibuni, niombeni nitakujibu. Kwa hakika, wale wajivunao kufanya ibada yangu, wale wanaojivuna kufanya ibada ya Allah. Kila hawa ni akina nani? Waislamu. Wanafanya ibada ya nani? Ya Allah. Tena wanajivuna wanasema sisi ndio Waislamu. Waislamu. Wenye dini ya ha? Ya haki. Wajivuna kufanya ibada ya a? Ya Allah. Nini kitatokea? Sema. Bila shaka. Bila shaka. Wataingia wapi? Jahannam. Kumbe wataingia wapi? Jahannam. Wanaojivuna kufanya ibada ya a? Ya Allah. Maana walikataa kumwamini Yesu kama mwana wa Mungu. Mwana Mungu. Anayeokoa dunia yote. Ukija upite kwenye hiyo haya. Hiyo ni Qur'ani imekauka. Sasa ni nani watakaookolewa kwa sababu wameshaamini Yesu Kristo? Hao ni akina nani? Nichukulie Qur'ani kubwa 5:47. Ni Qur'ani ya Baruan 5:47. Maana Biblia imesema atakayeamini mwana wa Mungu, huyo peke yake ndiye atakayeokolewa. Yaani wokovu ni wao. Sema hiyo. Hao ni akina nani? Sema hiyo. 5:47. Inasema hivi. Na hukumu watu wa injili. Niko wale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu. Sema maelezo. Inasema hivi. Na sisi. Tuliwaamrisha wafuasi wa Isa. Yani watu wa injili. Wa Kristo. Ati nani? Wa Kristo. Watu wa wafuasi wa ye? Wa Yesu. Yani watu wa injili. Wanaitwaje? Wa Kristo. Kwa hivyo hawa ndio wanaamini Yesu kuwa mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Hawa ndio wanaitwa nani? Wa Kristo. Sasa nauliza, je, hawa wa Kristo hawa kweli watapata uzima wa milele ama watakuwa kama Waislamu wanangojea jehanamu? Nisaidie Galatia 3:29. Lazima ukuje utoe ushahidi kama vile mimi natoa hivi. Wa Kristo peke yao ndio watakaopata uzima wa milele. Maana wameamini mwana wa Mungu, hao ndio watakao okolewa. Wokovu ni wao. Sema hiyo. Unasema hivi. Na kama nyinyi ni wa Kristo. Na kama nyinyi ni nani? Ni wa Kristo. Na wa Kristo ni wafuasi wa nani? Wa Yesu. Basi. Umekuwa uzao wa Ibrahimu. Na warithi sawasawa na ahadi. Ya nani? Wa Yesu. Watakao rithi ahadi za Ibrahimu ni akina nani? Wa Kristo. Ipatikane andiko leo, Waislamu watarithi ahadi za Ibrahim. Ni wa Kristo peke yake, maana wao waliamini mwana wa Mungu. Ni kwa sababu ya kumamini mwana wa Mungu watarithi ahadi za Ibrahimu. Ibrahimu, wewe utakuwa wapi? 8:13 kitabu cha Mathayo. Hey, 8:13. 8:13. Naam. 8:13 inasema hivi mwalimu. Haraka. Inasema hivi. Na Yesu, wengi watakuja kutoka mashariki. Ama 13 nani? Mathayo. 11. 11. Angalia hapo. 8:11. Sema hiyo. Inasema hivi. Nami nawaambieni. Yesu anasema, nami nawaambieni. Ya kwamba. Wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi. Na wataketi pamoja na Ibrahimu. Wataketi pamoja na nani? Na Ibrahimu. Wataketi pamoja na nani? Ibrahimu. Hawa tumeona ni akina nani? Wa Kristo. Watakao rithi ahadi za nani? Za Yesu. Patikana andiko la Uislamu, wataketi pamoja na Ibrahimu. Hakuna, na wala mpango wa kuwa, hakuna andiko kama hilo. Kwa hivyo wale watakaopata wokovu
ni wale watakaoamini jina la Yesu, yeye ataleta wokovu kwao na wataweza kuingia paradise. Waislamu mtaonea, mtaonea bingu kwa hiyo sasa na kungoja kwa dakika zingine 10 ya life uone bila kunaendanga sasa. Haya, nipatie sasa Yohana 3 mstari wa 36. Kwa nini wale watakubali kitatokea wale watakao kataa kumwamini mwana ambaye ataleta wokovu? Ni nini kitawatokea? Soma hiyo. Inasema hivi. Amwaminie mwana, anayemwamini mwana, una uzima milele. Na ni nani wanaomwamini mwana? Kristo. Kumbe uzima unapatikana kwa wale wanaomwamini nani? Kristo. Wana uzima wa milele. Wa milele. Teremka. Asiyemwamini mwana, asiyemwamini mwana, hataona uzima. Hataona nini? Uzima. Yaani hata okole, hata okolewa. Wokovu kwao ni ina lilahi wa ina ilahi rajiun. Au tawai wana wokovu kama umamini mwana wa Mungu. Na hao ni Waislamu wanapinga Yesu si Bwana wa Mungu. Umesema 36. Haya, twende katika waraka wa kwanza Yohana 5 mstari wa 11. Ninapomalizia hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 11. 11 inasema hivi. Na huu ndio ushuhuda. Na huu ndio ushuhuda. Ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele. Ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele. Na uzima huu umo katika mwanawe. Na uzima huu umo katika nani? Mwanawe. Umo katika nani? Mwanawe. Na leo tunazungumzia wokovu ambao ndio uzima wa milele. Wa milele. Umo katika nani? Mwanawe. Nani wanaamini mwana wa Mungu? Wa Kristo. Waislamu wanaamini mwana wa nani? Wa Mungu. Na atakaye muamini mwana wa Mungu atapata nini? Uzima wa milele. Atapata wokovu siku ya kiyama. Atakaye kosa kumamini atapata nini? Jahanamu. Na ni nani hao? Ndio hapo nao hapa. Taja kwa jina Yesu. Ugope. Waislamu. Ndio. Mkitaka kupata wokovu, muamini mwana wa Mungu. Teremka nayo haya. Inasema hivi. Yeye aliye naye mwana. Yeye aliye naye mwana. Anao uzima. Akiyako na nini? Anao uzima. Yeye aliye naye nani? Mwana. Na kati ya Wakristo na Waislamu, nani waliye na mwana? Wakristo. Kwa hiyo hawa kuna nini? Uzima wa milele. Kabisa. Kwa hiyo hakuna shoti kwa kibinguni. Wewe Muhammad, ni nini kitakutokea siku ya kiyama? Nisaidie Qur'an 46:9 Qur'an. Muhammad hata ajui kama ataokolewa ama atakapelekwa jikoni. Sema hiyo 46. Haya 9. Haya yake ni 9. Naam, sema. Sema. Mimi si kireja mpya. Muhammad anasema yeye si kireja kipya. Katika mitume. Katika mitume. Wanasijui wala sijui. Atakavyofanywa mimi. Kwa hiyo Muhammad ajui atakavyofanywa. Ehe. Wala mtakavyofanywa nyinyi. Wala Waislamu watakavyofanywa. Teremka. Usifuate ila. Yaliyofunuliwa kwangu. Achia hapo. Sasa wewe ukiamini ujumbe wa Muhammad na Muhammad ajui nini atakavyofanywa, wewe utakuwa unatembea kwa njia ambayo ni njia ya giza. Dakika mbili nzuri sana. Kwa hivyo lazima umfuate Yesu. Maana Yesu anasema nini? Nisaidie 14 kitabu cha Yohana injili aya ya 6. Muhammad ajui Waislamu watapata uzima ama wataokolewa. Tena yeye mwenyewe hana habari na siku ya kiyama kama ataokolewa ama atakarangwa. Sema hiyo. Inasema hivi. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia. Hadi nani? Mimi ndimi njia. Na ukweli. Na uzima. Mtu haji kwa baba. Yaani mtu ataokolewa ili aingie katika uzima wa milele ambaye ndio mji mtakatifu paradise. Hata kuja kwa baba ila kwa njia ya nani? Ila kwa njia ya mimi. Kwa hivyo lazima waamini mwana. Maana yeye ndiye anajua mahali wokovu wa kweli ulipo. Muhammad anasema ajui. Kwa hivyo bado tunahudhuria na milango ya kanisa iko wazi. Kwa hivyo Waislamu, fanyeni haraka mwingie mbatizwe, muamini Yesu mwana wa Mungu. Lakini mkiendelea kukataa, bingu mtaionea kwa hivyo sasa. Sasa wale zimeisha. Moja. Bado dakika moja. Naam. Haya, sasa nauliza, wewe Yesu. Wacha niulize kwanza Waislamu. Hebu nisaidie Qur'an 2:21. Nini kwanza mmeambiwa mtafute mwabuduni Mola ambaye ndio Mungu wa kweli ili mpate kuokoka. Na sasa hivi Muhammad ajue kama ataokolewa. Kwa hivyo ni kibarua yenu kufanya na kutafuta huyo Mungu wa kweli ili mpate kuokolewa. Sema hiyo. Inasema hivi. Enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale kabla yenu. Ambaye amekuumbeni nyinyi
na wale wa kabila yenu ili mpate kuokoka. Ili mfanye nini? Mpate kuokoka. Na kwa Waislamu tunaona hakuna nini? Hakuna wokovu. Muhammad anasema juu atakarangwa ama atachemsha siku ya kia ya kiyama. Kwa hivyo hana habari na wokovu. Na wanaambiwa watafute Mungu, wamtafute Mungu wa kweli ili apate kufanya nini? Wokovu. Mkuja mtuulize tuambie huyo Mungu wa kweli ili mpate kuokoka. Na mkikataa takuwa ya mtakuwa kumi za jikoni. Haya. Aya, sawa kabisa. Wakristo Bwana asifiwe. Tusalimiane hewani, tujuane tafadhali. Wakristo Bwana asifiwe. Amina. Waislamu wako hapa duniani kwa sana. Aya, aya, sawa. Usiogope, mkutano ni wetu sisi wote. Na unaenda wapi? Aya, sasa tunaingia dakika 10:10. Baada ya dakika 10:10 tutaingia kipindi cha maswali. Waislamu wanao present ni wawili. Na mimi ningeomba kama huyu anajua kusoma ndiye huyo asitoke sana. Unaweza saidia huyu. Unajua kusoma? Unapata mambo ya Muhammad. Asikubali au subiri tu. Anasema ajui kusoma. Haya, tutakuja hapo. Sasa Rashid Mutisia uko na dakika 10. Umeelewa ama uko na pingamizi? Tunakupatia dakika 10 ujaribu kuvuta kamba upande wako tuone kama itaanguka pande hiyo. Alafu turudi dakika 10 tena kisha tuulizane maswali. Na leo ikiwezekana tuwapatie watu watuulize maswali. Mnaona? Si ndio? Ikiwezekana. Na pia kama kutakuwa na muda ni vizuri hao watu watuulize maswali katika mada zote wamesikia hapa. Haya, njoo tumie dakika 10. Haya, mike ndio hii. Yes. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kwa Islam na kwa mandugu zetu katika kibinadamu. Kwa salamu za Yesu, amani ya Mungu iweze kuwa pamoja nanyi. Sasa mwinjilisti ni kama amechanganikiwa kwa sababu leo atazungumzia mwana. Tunazungumzia wokovu. Mada tu rahisi. Rahisi tu. Wokovu. Maana yake wokovu ni kuokoa. Ama salvation. Ama okoa, save. Ndio maana yake. Kama ni mwana tumezungumzia, Yesu ni mwana wa Mungu tulizungumzia, lakini sasa hatukuja kuzungumzia na ametusaidia. Mathayo 24:13. Soma. Kumbe huyu ni mzuri huyu. Huyu vipi huyu? Huyu ni mzuri. Na ubarikiwe leo ushindi, na ubarikiwe sana kwa sababu umetusaidia. Mathayo 24:13. 24:13. Mwinjilisti mwenyewe amekiri wokovu ni siku ya mwisho. Tunashukuru sana. Asante sana. Thank you so much. Hapa kuna duka kidogo tumletee soda. Unafurahikiwa na soda. Kwa sababu umetusaidia. Kwa hivyo wokovu si hapa, soma. Soma ni ugonjwa. Unasema hivi. Haya, lakini mimi nakuvumilia hata mwisho. Ndiye atakayeokoka. Sasa hata mimi mwenyewe nilisema, wokovu ni siku ya mwisho si hapa duniani. Kwa hivyo asante sana, ubarikiwe. Ubarikiwe sana. Kwa hivyo wokovu si hapa. Na leo tuzungumzie mwana. Na mwana aleti wokovu. Aleti wokovu duniani. Analeta kwa kina nani? Mathayo 15:24. 15. Niwarakisha hapa, nataka kwenda kama cherahani kwa sababu ametia mabugu, ameingia kwa Qur'ani. Muhammad ajua atakayofanya yeye, Waislamu sijui mtakavyofanywa nyinyi. Ovyo. Ah, soma. Inasema 15. Ndio. 25. Inasema hivi. Inasema nini? Sina inasema akajibu akasema. Ndio. Siku tuma ile kwa kondoo waliopotea. Wa nyumba ya Israeli. Sasa Yesu alituma kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na wewe haumo. Wewe si Israeli. Na kama wewe ni Mwisraeli, wewe ni feki. Wewe ni Mwisraeli feki. Ukisema wewe ni Mwisraeli. Yesu ametumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Yeremia 50:17. Israeli kina nani? Yeremia. Yesu ametumwa awaokoe wa Israeli, si wa Kenya, si wa Tanzania, si wa Uganda, na si Aiza, na si Onyango, kwa sababu nyinyi hampo kwenye kondoo. Soma. Inasema hivi. Ndio. Israeli ni kondoo aliyetawanywa. Sasa Biblia iko wazi. Israeli ni kondoo aliyetawanywa. Kwa hivyo unaozungumzia hapo ni wana wa Israeli. Akasoma Yohana 3:16. Soma.
Yohana, utajuta kwa nini umetoa hizo maandiko. Inasema hivi, utajuta. Leo sikuambia ushindwe, lakini utajuta. Ah, soma. Inasema hivi, ndio. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanawe pekee. Sasa Yohana anasema wa kumnukuu, anasema maneno ambayo ni reported speech, anasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee mbali awe na uzima wa milele. Malizia. Mungu inasema ni maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni. Maana Mungu hebu sema tena, maana Mungu hakumtuma mwana wapi? Ulimwenguni. Ili auhukumu ulimwengu. Ndio. Bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Sasa huu ulimwengu ni kina nani? Yeremia 25:17. Umekufa kifo cha mende. Yeremia 25:17. Ulimwengu ndio huu. No shi. Oh, sawa. Pole. 25:17. Yeremia. Unasema hivyo. Ndio. 17 inasema hivyo. Leo tuelimishane tu leo. Wale mishale, sinaona leo tumetulia. Ah, soma. Ndipo nikakipokea kikombe kile. Mkononi mwa Bwana. Ndio. Nikaonyesha mataifa yote. Sasa ni Yesu anakuja alikipokea kile kikombe kutoka kwa Bwana Mungu akinyoeshe mataifa. Endelea. Ambayo Bwana alinipeleka kwao. Alimpeleka kwao. Kina nani hao? Yaani Yerusalemu. Yerusalemu na miji ya Yuda. Na miji ya Yuda. Na wafalme wake. Na wafalme wake hapo waumo. Amo. Mwokozi wenu ni Nabii Muhammad, huyo ndiye anakuja kuokoa. Na sisi Qur'ani inasema ni 46:9. Qur'ani amesoma hiyo. 46. Wewe unakuja kujiingiza kwa zizi la kondoo. Wewe sio kondoo. Wewe ni mtu na nitakudhibitisha ni mtu. Na mada hapa si Bwana, sijui mbona leo umechanganyikiwa. Ah, soma. 46:6. Bwana tulizungumzia. Tulizungumza Yesu ni mwana, sasa leo mbona umechanganyikiwa? Ah, soma. 46:9. Nilikuwa nimewajia hapo lakini nimeingia. Sasa soma. Inasema sema, ndio. Mimi si kiroja mpya. Sasa Muhammad si kiroja mpya. Katika mitume. Katika mitume kuna madiwa, kuna manabii wamemtangulia mtume. Endelea. Wala sijui nitakavyofanywa mimi. Mimi sijui nitakavyofanywa mimi. Wala mtakavyofanywa nyinyi. Wala mtakavyofanywa nyinyi Waislamu. Sifati ila. Ila nini? Yaliyofunuliwa kwangu. Sasa yaliyofunuliwa kwake, kwa sababu bado ufunuo hauko umefunuliwa kwake. Muhammad alifunuliwa nini? 40 Qur'ani. Hiyo mada leo zinaona wanaitana. Nawapeleka shule leo, soma. Unasema hivi, ndio. Afanyaye ubaya. Sasa amefunuliwa sasa Muhammad. Afanye ubaya hata lipo ile sawa na uovu wake. Sasa Muislamu anaadresiwa, sasa ufunuo ushateremka. Jibril ameteremka, Gabriel ameteremka sasa kumfunulia mtume. Anamwambia sasa Waislamu waambie afanye ubaya. Unasema hivi, hata lipo unafanya wema. Unaona, anamwambia lakisha muda. Wewe nawajua leo ningekuja na msomaji, lakini usame dhulumuni tu. Na mshiki. Oh, sawa. Haya, soma. Akiwa mwanaume au mwanamke. Leo ni hikma tu hakuna. Akiwa mwanaume au mwanamke akifanya wema, naye ni Muislamu. Sasa akiwa ni Muislamu, watalipwa nini hao Waislamu wema wanawake na wanaume? Sasa wataingia peponi. Waruzukiwe humo bila hisabu. Waruzukiwe humo bila hisabu. Huyu akasema mwana akasema 6:102, soma. Sisi hatuamini Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu Mungu hazai. Kwa nini huyu Mungu, mimi naulizanga, huyu Mungu anazaa ni jinsia gani? Ni mke ama ni mume? Sasa hiyo ndio kitu tunajiuliza kwa sababu sisi tunajua Mungu kazi yake ni kuumba. Soma, unasema hivi. Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Inamkitaje awe na mwana? Hana mke. Mbona mjelewa ile kipengele cha kwanza? Mwenyezi Mungu ndiye ameumba mbingu na ardhi. Kwa hivyo uumbaji ndio kazi yake. Inamkinikaje hawe na mwana hali hana mke? Kuna watu wanaadresiwa, wanamsingizia Mungu akona mwana, na ni kina Isaac na kina Onyango wanasema Mungu akona mwana, lakini Mungu hana mwana. Hana mwana. Yeremia 51, soma. Yeremia 51 ndio huyo. 51. Nimenitoka kidogo. Ah, soma. Unasema hivi. Neno hili ndilo alilosema Bwana. Unalipa habari za Babeli. Na kwa
na katika habari hizo walikadayo. Isaya 51 soma. Isaya. Eh, 51. Unachelewesha sana kwa sababu huyu mtoto ameingia katika magugu, huyu mtoto huyu. Ninasema hivi. Eh. Bwana sema hivi. Eh. Iko wapi hata tamaa ya mama yenu? Eh. Ambaye kwa hiyo ameniachana naye. Sasa Mungu anauliza nyie, mnasema ako na mtoto, ako na mwana. Sasa anauliza, "Hip happy hati ya talaka, niliachana na mama yao, mama yenu." Sasa unasema Mungu ako na mwana. Na ndio maana Mungu anauliza katika Qur'ani. Anauliza inamkinikaje awe na ane awe na mwana na ana mke. Sasa Mungu anauliza ile divorce paper ya mama yake huyo mtoto iko wapi? Na mkuje mtutolee divorce paper ya Mungu. Mshiko sasa. Unaona? Sasa hiyo divorce paper iko wapi? Hiyo eleweje hapa? Unakuja haya. Wokovu ni siku ya mwisho na ndio maana Yesu anasema nini? Soma kitabu cha Mathayo 19:24. Kuna 9:24 wokovu ni siku ya mwisho. Unasema hivi si hapa duniani. Naambia tena. Eh, ni rahisi zaidi ndio kupenya tundu la sindano. Sasa huyu ni mfano Yesu atakuja kusema ni mfano Yesu. Yesu alikuwa anatumia mifano iko hai. Anasema ni rahisi tajiri kufanya nini? Unasema hivi ngamia kupenya katika tundu ya sindano. Kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Na ni kitu ambacho kiwezekani. Tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu ni kitu kiwezekani. Matajiri hawatumii mali zao vile inavyopasa kutumika. Maskini ni wengi lakini wanadhulumu maskini. Kama si kweli. Wale maskini. Eh, hawezi ingia peponi. Endelea. Wanafunzi waliposikia, walishangaa mno wakisema. Wakisema nini? Nani basi awezaye kuokoka? Nani basi awezaye kuokoka kama vile wainjilisti? Wainjilisti sasa wanasema eti wokovu unakuja na Yesu. Sasa Yesu anaulizwa, basi ni nani awezaye kuokoka? Malizia. Yesu akawakazia macho akamwambia. Yesu akawakazia macho kama vile mkazia Isaka. Malizia wewe mtoto malizia. Kwa wanadamu nimetoa macho yote na mkazia. Eh. Kwa wanadamu inawezekani? Haiwezekani kuokoka. Yaani kwa Mungu yote inawezekana. Lakini kwa Mungu inawezekana. Ndio poza. Yaani anaitwa Rashid. Akona sauti ya kichungaji ama ni mchungaji mlango wa nyuma kabisa. Malafu mchana anadanganya Waislamu atie ni Muislamu. Tutakuja kujua tu. Ai, hata mimi sina haja ya kufuata tena. Maana hoja zangu sijaona hata inyonavunja hata moja. Umekuja kasema Muhammad hataokoa lakini sijaona hata andiko moja. Mwalimu wangu. Dakika 10 kuja. Umfuate huyu jamaa. Gani hiyo? Atimuama nini anakuja kutuoko. Sikia huyu. Sasa sikia. Kwanza usiwahi rudia makosa ya kusema Muhammad ndiye anakuja kutuoko. Usiwahi kurudia hiyo. Mwalimu wangu chukua asili, chukua kwanza asili. Chukua hiyo. Ukuje upitie hapo. Hiyo mpatie. Wala mtumishi simi naona umekamata hiyo. Ulimwengu hiyo. Ah, vipi? Hiyo redi hapo. Mpe ukurasa wa 20. Ukuje upitie hapo. Muhammad atatuokoa. Atatuokoa aje? Unaniangalia ndio umekuja. Sikia vitu. Inasema, sikia sema hivi. Nini? Ni bahati mbaya kwamba nini? Adam na Hawa, hawakufanikiwa kwa jitihada za kumwonea shetani. Na wanao kuona msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Ndio. Wanakuwa Waislamu. Maliza. Ni mtume Muhammad tu huyo mwenye huyo anasema atatuokoa. Ndiye aliyemsilimisha shetani. Akawa Muislamu. Alafu anasema ati Muhammad aliteremshwa Qur'ani na malaika. Na malaika 2:97 Qur'ani. Unaniangalia na kofia. Sema hiyo. 2:97. Hiyo vitu ukafundisha wale ambao hawajui Kiarabu. Man kana dua li Jibril fa innahu. Ukuje usome kwa Kiarabu. Ukuje. 2:97 Qur'ani. Unasema hivi. Twende. Sema. Anayemfanyia ushindi. Piga baruani vipi? Changamka. 2:97. Mwambie niko hapo. Sasa wewe mwenye alisimisha shetani atatuokoa. Haraka wewe. Nasema hivi. Twende. Sema. Aliyekuwa ni adui wa Gabriel. Aliyekuwa ni adui wa malaika Gabriel. Basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani. Qur'ani iliteremsha na adui ama rafiki? Adui. Adui ya Gabriel? Wa Gabriel. Piga Farisi 2:36. Tuingie kwa wokovu.
Subiri, pokea sindano taratibu. Mbili, 2:36 Qur'an. Bila sasa inasema hivyo. Usiwahi rudia hiyo makosa, twende. Inasema lakini. Lakini. Shetani yule ibilisi. Nani? Adui yao. Qur'ani iliteremshwa na adui. Adui. Hapa ni shetani. Ni shetani. Muhammad akamsalimi. Akamsalimisha. Huyu anasema atatuokoa. Atatuokoa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwanza hawa, wokovu wa wakili. Chukua kitabu kingine naitwa Mkweli mwaminifu, kurasa 37. Fungua iko hapo ya bluu. Uislamu umefichwa katika hadithi. Sema hiyo, kurasa 37. Fungua polepole, sikiza hizo ni vitabu zenu. Hawa watu hawajui mambo ya wokovu, hawa. Tena wamekataa Yesu si mwana wa Mungu. Sasa wataokolewa aje? Sikieni. Sema hiyo, inasema hivi, hapo juu. Anapowaza mji Muislamu. Hawa watu wanapoenda kwa msikiti wanatawada naosha macho na miguu. Twende. Anapokosha uso wake. Maliza. Anatoka madhambi yote. Yanatoka madhambi yote. Aliyokuwa usoni mwake. Aliyofanya kwa utimizaji wa macho yake. Waliyofanya kwa kutazama. Wanaosha na maji. Mungu anasema hata ukiweka sabuni na magadi bado hiyo dhambi iko. Yeremia 2:25. Endeni mweke magadi na sabuni. Haitoki. Twende. Soma Yeremia 2:25. Mwile 25. Joana ninakodorea macho. Twende usikie. Unasema hivyo. Soma. Mwile 25. Unasema hivyo. Twende. Zuia mguu wako. 2. 22. Unasema hivyo. Nini? Maana utapojiosha kwa magadi. Hata ukiweka hiyo maji ya msikiti magadi yako ndani. Na kujipatia sabuni nyingi. Ukinunua tosi na umu na sabuni zote uweke hapo. Lakini wavu wako umeandikwa mbele zangu. Hiyo dhambi yako bado iko mbele ya Mungu. Sasa inatoka aje na umekataa Yesu. Lakini hawa. Umekataa Yesu na unaosha na maji. Waislamu hamwezi kutufundisha wokovu. Tulikuwekea shimo na ukaanguka. Hebu soma 24:13 Mathayo. Usome 24:13. Inasema hivi. Inasema hivi. Inasema nini? Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Sivyo anasema ati kuna wokovu na mwalimu alikuwekea mtego. Tulianza tukikuwekea mtego. Naye akaingia. Sasa enda Wakorintho wa 2:10. Na vipi wewe? Sasa Wakorintho, Biblia inatufundisha na hii makofia. Sema hiyo, Wakorintho wa 2:10. Inasema hivi. Wakorintho wa 2:10. 2:10 inasema hivi mwalimu. Alafu sasa sisi tumekuja. Sema hiyo. Inasema hivi. Twende. Aliyetuokoa sisi. Sikiliza, andiko kama hili uto. Aliyetuokoa past tense, ndio. Amen. Kama wewe ni mdume kuja utufundishe. Yesu alituokoa kivipi? Marisa, aliyetuokoa sisi. Na katika mauti kuu namna ile. Marisa, tena atatuokoa. Yeye si mjinga kabisa. Sio yeye amekuwa akisema hapa. Naam. Na sisi tumeunga mkono. Kabisa. Lakini Biblia inasema kuna ile ilitangulia na kuna inakuja. Marisa, ambaye tunamtumainia kwa kwamba atazidi kutuokoa. Present continuous tense. Ni tatu. Tulipokea simu ukaingia. Kuna wokovu iliyopita. Na hiyo wokovu inapatikana nini maamka? Angalia hivi. Kama ndio roho anakuingia. Hana roho. Unaona? Kuna wokovu uliotangulia. Na kuna wokovu ambao watu wakimwamini Yesu wanaingia katika wokovu. Tunaingia katika safari ya wokovu. Waislamu wameingia katika safari ya wokovu maana hamuamini Yesu na wokovu uko katika Yesu. Alafu natuambia waamini Yesu ni mwana wa Mungu. 17:5 Mathayo. Changamka mkono wa paka. 17:5. Twende. Inasema hivi. Sema. Alipokuwa ndio kusema. Mungu Yesu alipokuwa katika kusema. Natazama. Nini? Mungu jeupe likawatia uvuli. Alafu natazama sauti kutoka katika lile lingi ikasema. Huyo ni mwanangu mpendwa wangu. Ninayependezwa naye. Kwa hiyo msikieni yeye. Alafu umefanya dhambi. Ati unasema Israeli. Ati Yesu alituma Israeli. Israeli. Unasema Qur'ani kurasa 16. Ati mimi ni yonyango. Mimi si Israeli. Endeni kwanza nisome Qur'ani yenu ndio mkuje. Sema kurasa 16. Inasema hivyo na inacheka. Mtu sikukutuma msikitini. Ata mtu au watu wote wa Mungu, watu wote wa Mungu, wa Mungu. Hebu nione wa Mungu hapa inueni mikono. Marisa, wanaitwa Israeli. Kumbe wa Mungu ndani ya Qur'ani wanaitwa nani? Israeli. Na hawa ni wa Shetani. Atuambie. Wage usirudie makosa ya kutajataja Israeli. Yesu alituma kwa Israeli sawa. Israeli ni watu wote wa Mungu. Ufunuo 14:6.
kufundisha yeye. Inasema hivi, tukufundishe Qur'ani, tena utufundishe Biblia. Angalia huyu. Sasa ninasema hivi, twende. Kisha nikaona malaika mwingine. Akiruka katikati ya mbingu. Mwenye njia ya milele. Injili si Yesu. Ni kabisa. Endelea. Ahubiri hao kwa ajili ya nchi. Tuone kama ni Israeli peke yake. Twende. Na kila taifa. Ate. Na kila taifa. Na nini nyingine? Na kabila. Yaani kabila gani msomaji? Wote. Wewe ni mkabila gani? Mimi. Eh, Mluya. Na mimi mzaliwa wa Mjaluo. Ninahubiriwa. Endelea. Ninasema hivi. Twende. Na lugha. Ziyu ni mkamba kabisa. Endelea. Na jamaa. Jamaa endelea. Akasema kwa sauti kuu ati kwa ajili ya kwa kifupi maada ya Yesu kutumwa Israeli hiyo imekufa. Kuna maada kama hiyo. Wokovu unapatikana ndani ya Kristo. Yeye ambaye hamuamini Yesu hawezi kuwa na wokovu. Ukikataa kumwamini Yesu mwana wa Mungu sasa utaingiaje? Alafu unatambia mnaenda pepo. Arumana 7:15 Qur'ani. Sura tu bani Israeli. Wewe vipi? Sura tu Muhammad. 47:15. Mahali Waislamu mnaenda sio mahali sisi tunaenda. Tukubalia neno na kusubiri Mathayo 26. Sema kwanza hiyo. Unasema hivyo. Unacheka, najua unapita hapa, twende. Mfano wa pepo. Mfano wa pepo. Waliohidia taa. Nani? Wacha Mungu itakuwa hivi kama hawa. Ina mito ya maji. Huko kuna mito ya maji yasio vumba. Haina harufu. Na mito ya maziwa. Kuna mito ya maziwa. Usiharibika ladha yake. Twende. Na mito ya ulevi. Ati nina mito ya ulevi. Kumbe pepo yao iko na mito ya kumiku. Kumikuni. Unasema vizuri. Hivyo huko mahali na ukitaleza usema Mathayo 29. Hivi anda huko kabla hajakuja nisitizibe. Mathayo 26:29. Sema hata watu wanajua. Sema ngapi? 26:29. 29 inasema hivyo. Yeye na yetu ni tofauti. Tunakubaliana kwa hiyo uwanja. Twende. Lakini tunaambieni. Ehe, sitakuja kabisa tangu sasa mzao huo mzabibu. Mzao wa mzabibu. Wa mzabibu. Waislamu wanasema Yesu alikunywa pombe. Na ni maji ya mzabibu. Ya mzabibu. Maji ya mzabibu na pombe ni tofauti. Tofauti. Andiko gani? Isaia 5:22. Hapo nimeua. Kwa hiyo pepo yenu iko. Watu wataenda kukaa wanakunywa kumikumi, wanalewa, wanatembea watu. Huko ni kweni. Sisi hatuendi huko. Sema hiyo. Ninasema hivi, twende. Wale wao walio hodari kunywa kileo. Kenya nguvu. Kama ile Waislamu wanaenda kupata peponi iko na nguvu, iko na nguvu. Inawaleesha. Twende. Ninasema hivi. Watu wale wenye nguvu kuchanganya vileo. Sasa huko pepo yenu ndio mnaenda kuchanganyishia vileo. Sisi hatuendi huko. Hiyo ni yenu. Mada ya leo, wokovu. Yesu ndiye mwenye wokovu. Na injili ndiye inaokoa. Injili na injili ya Yesu. Si ya mwanadamu na si ya Muhammad. Mwanadamu. Nani? Sasa Waislamu kuna kitu kinawakanganya. Wanasema watu wote ni wenye dhambi na tutatenda dhambi mpaka mwisho. Sasa Ukristo haifundishangi hiyo. Mwanadamu. Nani? Yohana wa kwanza 3:6. Ukija hapa mwalimu wa Kiislamu, tunataka utusaidie. Dhambi zenu mnapelekanga wapi? Hivyo tu. Sijui unanielewa. Na miwani, unanielewa? Dhambi zenu, mukisha tubu, mnaambianga Mungu zinaondoka aje. Hivyo vipi? Sasa Mungu yani atazitoa aje? Anasema, unasema hivi, twende. Kila akae ndani yake, kila akae ndani ya Yesu. Hatendi dhambi, hatendi dhambi. Twende. Kila kama dhambi, ukisikia Mkristo anasema mimi ninatenda dhambi ninatubu kama Waislamu vile wanafanya, hakumwona yeye, hakumwona Yesu, wala hakumtambua. Malisa, unasema hivi. Wadogo, tano. Wanatano. Unasema hivi. Nani mnajua kuwa? Yeye alidhihirishwa. Ili unazomba dhambi. Atendai dhambi. Sasa Waislamu kitubilia ati watu wanatenda dhambi kila siku. Hiyo ni injili ya msikiti. Sio ya Biblia. Ya Biblia ifundishi hivyo. Nafikiri kimeeleweka. Ni wangapi wameelewa? Bwana Yesu asifiwe wa Kristo. Amina. Kwa hivyo Rashid, yeye amekuwa mtihani mkubwa kwa. Sasa tunaingia kipindi cha maswali. Sijui ni nani ako na swali. Wewe ndio uko na swali? Haya, dakika mbili niwatumie vizuri. Zikiisha hizo mbili kama hujajibu utashuka. Haya. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Swali yangu ni very simple. Wakristo, mada imesimamishwa hapa leo ni Yesu amekuja, yani hoja yenye Wakristo wameleta, wamesema Yesu amekuja kuokoa na dhambi. Yaani uokovu inatokana na
na Yesu. Wangapi wanaamini wokovu unatokana na Yesu? Sawa, swali yangu nauliza na nataka jibu kuanzia Genesis mpaka Malachi. From Genesis to Malachi. Sitaki kwa New Testament. Kwa nini sitaki kwa New Testament? Mathayo 9:9. Haya, Mathayo 9:9. Eh, Mathayo 9:9. Matthew chapter 9 verse 9 Bible says. Inasema hivi. Eh, 9:9. Mathayo inasema hivi. Na Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, Yesu alipokuwa akipita huko, aliona mtu ameketi forodhani. Aliona mtu ameketi forodhani. Nani huyo? Aitwaye Mathayo. Aitwaye Mathayo. Yesu anapita na mtu anakaa, anaona mtu, anaona Mathayo anaandika hapo kitabu. Kwa hivyo inamaanisha mwenye aliandika Mathayo hajulikani. Sitaki jibu yangu kutoka kwa Mathayo. Sitaki jibu yangu kutoka kwa Mark. Kwa nini? Hiyo kitabu yangu, hiyo Holy Bible, hiyo Holy Bible hiyo hapo. The Holy Bible. Pale nimeweka kalamu. The Bible. Eh, iko hapa. Oh, pale nimeweka kalamu. Okay, unaweza okay. Ah, sawa. Sawa. Wapi? Holy Bible. Ah, ama acha niende kwa direct. Kwa sababu ya time, kupa seconds. Kwa sababu ya time acha niende kwa swali direct. Unataka Wakristo niambie nabii mgani alitabiri Yesu akikuja atakuja kuokoa na dhambi? Kwa sababu tukisoma Isaiah anasema aje kuhusu Yesu. Isaiah 11:1 inasema hivi. Kulingana na manabii wa kale wanasema Yesu akikuja atakuja kuokoa watu kutokana na dhulma. Atakuja kuokoa Israeli kutokana na dhulma. Na ushahidi wangu ni andiko. Mimi ninataka huyu mwinjilisti akikuja nitolee nabii mmoja tu ambaye atasema Yesu nabii Yesu akikuja atakuja kuokoa kutokana na dhambi. Ni simple. Nataka from Genesis to Malachi peke yake. Haya, huyo alikuwa Mkristo zamani. Hakufundishwa hizo vitu. Sasa ndio tumefika na sasa ameingia kwa Uislamu, akagundua hizo vitu hajui, sasa ndiye ameleta swali. Na si vibaya, maana watu wengi wanasilimishwa na hawajasoma Biblia, si vibaya. Ako na haki ya kuuliza. Jambo la kushangaza, nataka nimkaribishe mwalimu. Mimi siongei. Itakuja dakika ya kufunika. Mwalimu uko na dakika 5. Sijui kama mtakubali kurudi. Unaona aje? Ngoja tusikizane. 3:30. Mtarudi 3. Alafu mtatuuliza swali. Ah, sisi ndio tutawaulizeni sasa. Asante, dakika 5 mwalimu. Haya, kwanza wewe kijana ni mzuri sana. Yaani anakataa Biblia na bado anatoa swali kwa Biblia. Sababu si kuelewa aje kabisa. Wewe mwenyewe umechanganyikiwa. Hebu nipatie kwanza Petero wa kwanza, moja la Petero wa pili, moja 16, moja 21. Nasema hivi. Naam, maana unabii haukuleta popote. Maana unabii haukuleta popote. Ni kwa mapenzi ya mwanadamu. Kwa mapenzi ya mwanadamu. Bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu. Walinena yaliyotoka kwa nani? Kwa Mungu. Wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu. Mathayo ni mwanadamu, si mwanadamu? Mwanadamu. Yohana ni mwanadamu, si mwanadamu? Mwanadamu. Walinena yaliyotoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa maana akaandika kitabu cha Mathayo na Luka. Teremka. Wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kumbe hao wanadamu waliongozwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Sasa usikuje ukatae. Hiyo ni ukweli, waliongozwa na Roho Mtakatifu. Usikatae hii, alafu usiseme ya kwamba sikurangi nguruwe na unakunywa mchuzi. Nataka kusema nusu nusu sisi. Sasa akaja akauliza wapi Yesu atakuja kuokoa wenye dhambi, si ndio? Naam. Sikio ndio ameuliza. Kabisa. Nisaidie Warumi 6:25. Hapo hakuna swali unauliza. 6:25 chapter 6. 25. 6:25 inasema hivi mwalimu. Inasema hivi. Naam. Ama 3:25 na Warumi 3:25. Inasema hivi. Naam. Ambaye Mungu amekwisha kumweka au upatanisho. Ambaye Mungu amekwisha kumweka au upatanisho. Kwa njia ya imani katika damu yake. Kwa njia ya imani katika damu yake. Ili aonyeshe haki yake. Ili aonyeshe haki yake. Kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu. Dhambi zote. Zilizotangulia kufanywa. Kwa hivyo Yesu anaokoa dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Apate kuonyesha haki yake. Apate kufanya nini? Kuonyesha haki yake. Wakati huu.
leo ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Kwa hivyo wale watakaohesabiwa haki ni watakaomwamini nani? Yesu. Baada ya kuwasamea dhambi zilizotangulia, wale mwenye kusamea dhambi kulingana na andiko ni nani? Kristo. Umepata jibu? Yesu ndiye anasamea, na akishakusamea atakupeleka wapi? Nisaidie Yohana 3:26-36 sasa. Wewe fikiria na uliza swali ngumu, uliza maswali ngumu, wewe ni swali ndogo sana. 3:36. Inasema hivyo. Amwaminie mwana, amwaminie mwana, una uzima milele. Una nini? Uzima milele. Wasiyemwamini mwana, hata una uzima. Kumbe baada ya Yesu kuokoa, kukuokoa kwa dhambi, anakupeleka wapi? Kwa uzimani. Na atakaye kosa kumwamini yeye atapata nini? Maana sababu ya Mungu inamkalia. Na Waislamu hawataki kuamini nani? Yesu mwana wa Mungu. Sababu ya Mungu inafanya nini? Inawakalia. Kukeni bwana, milango iko wazi ya kanisa. Na nikawa nimetoa hoja niliposimama dakika zangu za kwanza. Hebu rudia ya Qur'an 40:60. Naona kuna sababu sikitu. Sikiliza vizuri ukuje urudie hapo. 40:60 Qur'an. 40:60. Qur'an. Inasema hivyo. Kwa Waislamu kuna wokovu mtakayopata msipomwamini Yesu. Soma hiyo. Inasema hivyo. Na Mola wenu anasema, na Mola wenu anasema, niombeni nitakujibuni. Niombeni nitakujibuni. Kwa hakika. Kwa hakika. Wale wajibu nao kufanya ibada yangu. Wale wajibu nao kufanya ibada ya Allah. Bila shaka. Bila shaka. Wataingia jehanamu. Ataingia wapi? Wataingia jehanamu. Wanaojibu na kufanya ibada ya nani? Ya Allah. Na hao ni akina nani? Waislamu na akina. Wanaojibu na wanasema leo ndio wenye dini ya haki. Ya haki. Tena sisi Waislamu tutaingia wapi? Paradise. Hiyo ndio wanajivuna. Kumbe wataenda wapi? Jehanamu. Sasa wacha niwaambie, mnavyofikiria kwamba mnaenda jehanamu, usifikirie itakuwa ni hivyo. Hebu nisaidie Qur'ani 12 aya ya kwanza mpaka 3. 112. 100. 12 Qur'ani. Unajua mnafikiria kwamba mtaingia paradise vile yeye alitoa andiko kwa Qur'ani. Ati wanawake kwa Waislamu wataingia mbinguni. Soma hiyo nikuonyeshe. Inasema hivyo. Sema. Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahili kukusudiwa. Na vumbe vyake vyote. Sema, unasema ngapi? 112. Aya ngapi? Ya kwanza. Sema aya ya pili. Sema aya ya pili. Inasema ya kwamba mnadhani itakuwa hivyo lakini haitakuwa hivyo. Sema hiyo. Inasema hivyo. Mbamangalia Frank maana awaandikangi hizo haya vizuri za mshomisho. Mwangalilie. Wameandika vizuri kuanzia sura tulibaka lakini wakifika huko za mwisho inakuwa ni mtihani. Sema ujui andiko bana. Acha kusindikia. Na kama ujui andiko sema usaidiwe. Hebu tuangalie baadaye. Dakika zimeisha. Wewe kijana. Kijana kuja. Umejibiwa huko na dakika 3. Anasema aende. Amekuwa mmeelewana? Haiko sawa, haiko sawa. Sawa. Dakika 3. Niliuliza swali na hiyo swali ilikuwa ni ya mtego. Mnisikilize vizuri. Kwa sababu kishika Biblia kuna Old Testament na kuna New Testament. Zote zinaongelea kuhusu Yesu. Old Testament inaongelea kuhusu kuja kwa Yesu na imetaja roles zake. Yesu akikuja kuna zile vitu ambayo alikuwa anahitajika kufanya. Kwa hizo vitu ambazo Yesu alikuwa anahitajika kufanya kwa Old Testament, hakuna hata moja imesema Yesu atakuja kuokoa na dhambi. Ni hivyo, kwa Old Testament hakuna mahali imesema Yesu atakuja kuokoa na dhambi. Ni kwa New Testament ambayo amejaribu kuchange roles za Yesu. Tutajua aje niko sawa ama nimedanganya. Nisomee Isaiah 59:20. Hebu tuanze na Isaiah 11:1. Isaiah 11:1. Kitabu ni cha Isaiah. Hii ni utabiri ya Yesu kuja. Hebu tuone kama Yesu alikuwa akikuja kulingana na manabii wa kale, wale ambao wanahitajika. Roli yao moja ilikuwa ni kuokoa watu kutokana na dhambi. Isaya 11:1 nasema basi litatoka chipukizi katika shina ya Yese. Hii ni utabiri ya Yesu. Yesu anatokana kutokana na shina la Yese. Hebu nipe ingine haraka ya mesianic kidogo. Inasema hivi
basi litatoka ni the same basi litatoka chipukizi katika shine ya Yese na tawi litakalo toka katika mizizi yake. Hii ni utabiri ya Yesu. Isaya anatabiri vile Yesu akikuja na roho zake. Twende kwa 11:11 basi 11:11 na itakuwa katika siku hiyo. Sikia, hii ni roli yake. Roli ya Yesu itakuwa ni gani? Ni kuokoa watu kutokana na dhambi. Soma. Bwana atapeleka mkono wake mara ya pili. Ehe. Ili ajipatie watu wake haraka haraka watakaosalia kutoka Ashuru. Ehe. Na kutoka Misri. Ehe. Na kutoka Patrosi. Ehe. Na kutoka Kushi. Ehe. Na kutoka Elamu. Ehe. Na kutoka Shinari. Ehe. Na kutoka Emadi. Endelea. Na kutoka visiwa vya bahari. Ehe. Naye ehe atawekea mataifa bendera. Ehe. Endelea. Atawakutanisha watu wa Israeli. Ehe. Waliotupwa. Kwa hivyo roli yake ilikuwa ni kukusanya watu wa Israeli kulingana na Old Testament. Nukuli. Hakuna mahali Yesu akikuja kulingana na manabii ametajika. Yesu akikuja atakuja kuokoa na dhambi. Hakuna. Ndio kwa maana niliuliza hiyo swali. Na kama iko kuna maji hapa nataka kubatizwa, wanitolee tu nabii mmoja wa kale, Isaya, Yeremia, Ezekieli, yoyote ambaye anasema Yesu akikuja atakuja kuokoa nyinyi kutokana na dhambi. Atakuja atanisomea Isaiah 53. Ya Isaiah 53 inaongelea kuhusu hivyo. Haya. Wewe kwanza ni kama umechanganyikiwa wewe hata wapi. Yesu anakuja kuchukua kanisa lake ambalo tayari alishaokoa kutoka dhambi. Ndio nikakusomea Warumi 3:25. Nikasema ya kwamba yeye alikuja kutuokoa na dhambi, yani kutusamehea dhambi zilizokwisha tangulia kufanya. Sasa hao waliosamehewa dhambi, hao ndio watakaookolewa. Yesu hakuji tena kukusamehea wengine hiyo siku. Hiyo siku ni kuingiza waliomwamini mbinguni, na nyenye mliokataa mnaenda jehanamu. Aye, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe Kristo. Amina. Ni Kristo wangapi wakanikutana? Usiogope. Lazima tuwe na ujasiri, maana sisi ndio tuko na ukweli. Na sisi ndio tunahubiri injili ya kweli. Kwa msikiti hakuna injili kama ya kweli kama hii. Ni malalamiko tu. Sasa jibu swali yangu. Tulia hapo. Sisi sasa ndio tutakuwa wenye kuuliza swali. Lakini kabla tujauliza swali, nawasi sana wa Kristo, kama mnavyojua ada yetu ya kila siku hapa jioni, ya kwamba pasipo nyinyi hatuwezi tukasimama hapa, maana tunahitaji kusupportiana katika ministry hii. Kwa hivyo naombeni kila mwenye mia yake, mwenye 200, 500 weka tu hapa tuweze kupata pesa ya mafuta na tuweze kupata pia pesa ya mahali ambapo tunaweka vyombo vyetu, maana Nairobi hakuna cha bure. Kwa hivyo nawasihi sana tuweze kusaidiana pamoja. Piga hatua, weka 200, 500, weka 1000, weka yote yenye Mungu anaweza kubariki naye, na Mungu ataweza kubariki, maana peke yetu sisi wa Kristo ama mimi na mwalimu atuweze tukasukuma gurudumu hii tukiwa peke yetu? Hapana, lazima tuweze kushikana mkono sisi wote. Kwa hivyo usiofu, na wala wito kama huu unapofikia, wakati tunatoa wito kama huu, usione ya kwamba pesa yako inaenda bure. Hapana, hii pesa inafanya kazi ambayo inaonekana, maana tunahubiri hapa kila siku. Kwa hivyo tunahitaji kuwa na mafuta ya 1000 na mahali ambapo tunaweka vyombo vyetu. Kwa hivyo tunafaa tuwe takriban kama 3000 kila siku. Unaona hiyo pesa tutatoa wapi? Na kila siku sisi tuko hapa. Hatuwezi tena kwenda kufanya kibarua. Saa ngapi tutakuwa hapa? Saa ngapi tutakuwa kwa kibarua? Kwa hivyo Mungu ametuhusisha sisi wote. Maana hii ni kazi ambayo tulipewa na Mungu. Lazima tuifanye kwa moyo mmoja. Kwa hivyo wewe ukiwa umeenda kazi na umebarikiwa na kile ulicho nacho, basi unakuja na unganisha hapa, tutahesabiwa kuwa wahubiri siku ya kiyama. Piga tu hatua, wapenzi watazamaji wa Kristo. Msiogope wala msiofu, weka tu. Na kwa wale wangependa kutuma kwa simu, maana kuna wengine labda hawana kasi wako naye kwa M-Pesa, andika namba hii 0706 351839. Hiyo namba vile vile unaweza kutuma jina lako kwa hiyo namba, na tukakuadi kwa group ambayo grupu hiyo inaendelea na mafundisho kama haya na mafundisho mengi. 0706
351839. Nafikiri ya kwamba wale wa Kristo ambao wamejikakamua kutoa tutaweza kuendelea baadaye, maana naona hata ni kama haijafika hata 1000. Kwa hivyo tusipotezee hawa jamaa wakati, maana wanataka kwenda msikitini. Nafikiri tutamalizia baadaye. Sasa ni wakati wa Kristo kuuliza swali, si ndio? Kwa hivyo dakika mbili nyota uliza ama nitoke nje. Haya, kuja kwa dakika mbili mwalimu, uulize swali. Uulize swali rahisi ili wasitoroke. Swali rahisi ili wakuje kesho. Ah, sitauliza ngumu kwa sababu tukiuliza ngumu hata kuja kesho. Naona leo mkuja kama amechelewa. Yohana 3. Mada ya leo ilikuwa ni kuokolewa. Nyinyi mmesema mnangojea ile ya siku za mwisho. Sisi wa Kristo tunaamini ya kwamba kuna wokovu ulipita na kuna ile inaendelea. Yaani leo ukimwamini Yesu unaingia katika safari ya wokovu, tukisubiri wokovu inayokuja. Sikiliza swali. Na tunamwamini Yesu. Yohana 3 mstari wake ni 3 mpaka 6. Alafu tumuulize swali. Changamka. Inasema hivi. Yesu akajibu akamwambia. Yesu akajibu akamwambia. Mimi mimi nakwambia. Mtasipozaliwa mara ya pili. Mtu asipozaliwa mara ya pili. Hawezi kuona ufalme wa Mungu. Sasa sisi tunaelewa ya kwamba wokovu ambao tunaingia sasa, mtu asipozaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Endelea. Inasema hivi. Sema. Nikwambia nakwambia. Nini? Hawezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Mstari wa 6. Inasema hivi. Sema. Kilichozaliwa kwa nini? Sikiliza swali. Yesu anasema kilichozaliwa kwa mwili na kilichozaliwa kwa roho. Unasema mzuri. Unasema hivi, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Hivyo wale wanazaliwa duniani kwa mwili wao ni mwili, ni mwili. Endelea. Na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Sasa swali yangu, sisi tunaamini kuna wokovu ambao lazima tuingie ndani kwa sababu ya Yesu, na tunaamini maneno ya Yesu, lazima tuzaliwe kiroho, maana tulizaliwa kimwili. Nini mnaposubiri hiyo wokovu yenu ya siku za mwisho, hiyo Muhammad ya kuja kuwaokoa, saa hii bila tuko hapa, ninyi ni watu wa aina gani? Ninyi ni watu wa mwili ama watu wa roho? Na usijibu maembe na nimekuuliza machungwa. Saa hii bila tuko hapa, ninyi ni watu wa mwili ama ninyi ni watu wa roho? Kuja ujibu. Haya, swali nzuri sana. Kuja kwa dakika 5, sitaongea sana. Nafikiri umesikiliza swali. Mwenyewe ni ngumu sana. Dakika zako 5. Hai. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kama baad. Amani ya Bwana Mungu pamoja nanyi. Iwe nanyi pia. Asante. Swali na ndugu yangu anafikia muulize swali gumu wewe. Kumbe ni swali la mtoto wa CBC ya PP1. PP2 na PP3. Hiyo ni swali ya playground my friend. PP. Sasa kwanza kabisa amedanganya kwa sababu wanasema wao wanaokolewa na Yesu. Wao hawana nini? Hiyo ni uongo. Kwani wao wanaokolewa saa hizi hawana nini? Hawana dhambi. 1:8 Yohana wa kwanza. Sikiliza hilo bwana kijana. Alafu juzi mkanitukana kwamba mimi nimekonda sana. Hivi wewe umejiangalia kweli kijana? Wewe kwanza. Ukienda nyumbani kwanza, hebu nenda jiangalie vizuri, kaa kwa kioo. Huu msaada unaleta. Alafu wewe wake wawili uwezi kwa sababu hiyo mwili yako utakufa wewe. Relief food inaleta kwa sababu yake. Uya, sasa. Alafu mkikula ugali mpateni na yeye pia ugali wewe. Maana hali yake ngumu. No amen. Soma andiko unasemaje? Inasema 1:8 Yohana. Mimi nasema hivi mwalimu kwa mkono hapa. Inasema hivi? 1:8 inasema hivi. Hata ni maana. Maana. Yohana wa kwanza. Yohana mwalimu. Yohana wa kwanza, sio Ufunuo. Yohana wa kwanza 1:8 inasema hivi. Tukisema kwamba twende polepole, au anasema wao Yesu amekuja akachukua dhambi zao, sasa hawana nini? Hawana dhambi. Biblia inasemaje? Inasema tukisema kwamba hatuna nini? Hatuna dhambi. Mnafanyaje? Hatuna dhambi. Twajidanganya wenyewe. Wewe ukisema huna dhambi kwamba Yesu amechukua dhambi zako umeokoka, bana unajienjoy. Wala kweli. Haimo wapi? Wala kweli. Haimo kwetu. Bana nyinyi wote ni warongo kama mnajidanganya kwamba hamna dhambi, Yesu amechukua dhambi zenu. Kwa sababu ni mwongo na yule ni mwongo. Wote ni warongo na wanadanganya waumini kwa sababu Yesu alipokuwa duniani, sikia alivyosema 8:21 Yohana. Yesu alitangaza waziwazi bana. 8:21 Yohana. Hakuna dhambi Yesu amekuja kuchukulia mtu. Wewe uchukue utongoze msichana uende ulale na yeye, uzini na yeye.
Alafu Yesu ndiye abebe dhambi? Akuja abebe hizo dhambi, haiwezekani. Mambo gani bwana? Wewe soma andiko nasema. Basi akamwambia tena. Yesu anamwambia tena, sikiliza vizuri wewe kijana unakwenda na chat pale bando zitaisha. Ehe. Mimi naondoka. Yesu anasema mimi naondoka. Nani? Na nyinyi bwana kina nani wewe? Onyango. Kina Onyango. Hey, Isaka. Watafanyaje? Mtamtafuta. Ehe. Nani? Mtafanyaje? Nani? Eh, mtakufa katika dhambi yenu. Bwana dhambi unazo ndugu, usifikirie Yesu amekubebea dhambi. Ndio maana Yesu alipokuwa duniani kuna mangunia. Alikuwa anaeleza vizuri kwa kuna makontainer ya madhambi hawa. Mangunia. Wewe mwanamke amevaa mini skirt uangalie akipita alafu useme Yesu ndiye anachukua dhambi. Ati anachukua dhambi. Wewe vipi bwana? Wewe ndio umeangalia Yesu. Wewe angalia. Tuende kwenye mada hapo. Ndio. Amesema Yesu amechukua dhambi zote, sio? Ndio. Hapo ndio mimi nitamtibu hata siendi mbali. Mambo ya kusema sijui sisi tumeokolewa nyinyi mnaokolewa hata sio swali kwa sababu wewe una dhambi. Kama leo kama kama ingekuwa Yesu amechukua dhambi zote ingekuwa wanawake wanazaa na huko wanasoma gazeti bwana. Kwa sababu dhambi ya ku, ya Adam kula tunda na mke wake ndio Mungu akamwambia mwanamke utazaa kwa uchungu kwa sababu ya dhambi. Kama kweli dhambi iliondolewa, mbona wanawake huko bwana wanapiga kelele wakizaa? Ingekuwa unazaa huko unasema kwamba hakuna dhambi tena bwana. Wewe vipi? Sema andiko, hebu twende 12:14 kitabu cha Marko. 12:14. Marko inasemaje? Haya, 12:14 kitabu cha Marko inasema hivi. Hapa hakuna swali. Sema andiko. Inasema mwalimu. Eh, hata walipofika. Ehe. Enda 15 kwa sababu ya time. 15 unasema? Ndio. Tupe. Ehe. Tumpe 12 Marko 12. 12:14. Ndio. Inasema? Eh. 12:14 nasema hata walipofika walimwambia mwalimu tunajua ya kuwa wewe ni mtu mwema. Endelea. Ukosema kuwa wewe huyu mtu wa kweli. Wala ujali chao cha mtu. Kwa nini? Kwa maana utazami sura za watu. Endelea. Lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Yesu alikuja kufundisha njia ya Mungu. Unanipata vizuri? Ndio. Yesu alikuja kufundisha watu wapate kufanya toba kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Kitabu ni cha Yohana. Marko 1:14 na 15. Marko 14, asante. Soma andiko. Na ushindwe na mshindi mtidwe. Ehe, soma. Roho imerudi. 1:14 inasema hivi. Inasemaje? Walikuwa wanataka ipotee. Hata baada ya Yohana kutoka gerezani. Yohana alipotoka gerezani. Marko 1:14. Endelea, iko sawa, soma andiko. Inasema hata baada ya Yohana kutoka gerezani. Yesu alifanyaje? Yesu akaenda Galilaya akihubiri. Akisema nini? Habari njema ya Mungu. Akifanyaje? Akisema, wakati umetimia. Twende pale kwa hao. Hao wanasema wameokolewa, Yesu amechukua dhambi zote. Na sisi huwa tunafanya toba, tunamwomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa sababu kila siku tunakosea. Nyinyi hamna dhambi. Msifanye toba, lakini sikia Yesu anasemaje. Endelea na andiko. Wakati umetimia. Yesu anasema wakati umetimia. Endelea. Na ufalme wa Mungu umekaribia. Fanyeni nini? Tubuni. Yesu anasema tubuni. Kama vile Waislamu sisi tunatubu. Wewe unakaa hapa ufanye toba, ati Yesu amechukua dhambi zako. Yesu anakuambia utubu. Kwa nini mnatubu kama Yesu ashachukua dhambi? Tubuni. Kama Yesu ashachukua dhambi, mnatubu kitu gani? Mnatubu nini? Acha kudanganya watu bwana. Njoo fundisha watu kweli. Mtubu. Tubuni. Sasa kama hawa ndio Waislamu, sasa tuwalimu wa Kiislamu tutafunga hiyo misikiti yote. Yaani nauliza maembe unajibu maharagwe. Mwalimu, dakika tatu mpitie kwa huyu kijana ajibu swali. Sijui kama wewe nao unaona ni kama amekujibu ama bado. Waislamu, huyu ndiye mliona akuja leo. Sasa huyu alitoka afadhali akaingia potelea mbali. Anatuambia ati sisi kuna dhambi tukitembea tunaangalia wanawake. Sikiliza 31:1 Ayubu. Waislamu ni watu wa mwili. Ibada hii tena ni ya mwili. Soma hiyo. Ninasema hivi. Twende. Nilifanya agano na macho yangu. Wakristo wamefanya agano na macho yao. Basi nawezaje kumwangalia msichana? Ninyi ndio mnaangalia ngawa wasichana, sio sisi. Sisi ni watu wa roho, ninyi ni watu wa mwili. Petro wa kwanza 2:18 unaniangalia? Ndio naona huyu wako na wake 6, 7, 8. Wewe ni mtu wa mwili, wewe si mtu wa roho. Haujazaliwa mara ya pili. Sasa wokovu utajua wapi? Ati unatubu na bado unaangalia wanawake, unatubu na unazini. Huyo ni Uislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sema hiyo. Baraka wa kwanza Petro. Ndio 2:18 unasema, enyi watumishi watieni bwana zenu. Petro wa pili. Wa pili. Sema hiyo. Mbili. Hawa ni watu wa mwili. Hawa si watu wa roho. Kwa nini? Ukizaliwa kiroho unajazwa roho wa Mungu. Na ukijazwa roho, achana hiyo. Enda Yohana wa kwanza aliyeitoa huyu.
Yohana wa kwanza moja si alisoma 2 nani? Naam, ati mkisema hamna dhambi mnajidanganya wala ukweli hauna ndani yenu. Ndani yenu. Si alisoma kabisa. Sema 1:9. 1:9. Ungeteremka huko ungejikuna. 2:9. Twende 1:9 wewe vipi? 1:9. Changamka. Ninasema hivyo. Sema tukizungama dhambi zetu, tukizungama hizo dhambi, yeye ni mwaminifu. Ni mwaminifu na wa haki. Naye hata tukimelea dhambi zetu, bali akitusamehe bado tuko nazo. Hapana. Si zimeondoka? Kabisa. Huyu anasema bado tuko nazo dhambi. Akaenda Yohana 8:21. Dhambi zinapelekewa Yesu. Nini mnapelekeanga nani? Yohana wa kwanza. Mpelekee mwana na mwanga ni maiti analindwa na GSC huko nini? Kaburi yake bado iko na huko. Sema hiyo. Yohana wa kwanza. Soma hiyo. Yohana nilipatia gani? Yohana 8. Yohana 8:21. Sisi alisema. Anasema hivi. Sema. Basi akaambia tena. Nini? Mimi naondoka. Ehe. Nanyi mtanitafuta. Alafu. Nanyi mtakufa katika dhambi zenu. Si alikanyaga hapo kama breki. Kabisa. Wale watakufa kwa dhambi zao ni akina nani? Teremka. Mimi endapo nyinyi hamwezi kuja. 24. Anasema hivi. Sema. Kwa hiyo. Naliwaambieni kwamba. Naliwaambieni nyinyi Waislamu ya kwamba. Mtakufa katika dhambi zenu. Kwa nini? Kwa sababu. Msiposadikia kuwa mimi ndiye. Wale ambao hajajua Yesu ndiye anatoa dhambi. Watakufa kwa hizo dhambi zao. Vile mnawachanga na maji kwa msikiti. Bado mko nazo. Kwa hiyo hilo andiko litoa halikufaidi. Ni nini mtakufa katika dhambi? Kwa nini? Hamjatambua Yesu ndiye mwenye kuondoa dhambi. Unaona? Kwa hiyo nini ningemtakufa katika dhambi sio sisi? Yesu ndiye mwenye kuondoa dhambi. Wakorintho wa kwanza 1:10. Wakorintho wa kwanza. Swali liliniuliza, nyinyi ni watu wa aina gani? Ningetuambia sisi ni watu wa mwili. Watu wa mwili hawana roho. Wana roho. Hawa Islamu wanajua roho. Roma ina saba. Soma hiyo. Tufunge. Subiri wewe. Haya iko juu. Qur'ani 47. 19. 47 wewe. Imeisha hata wewe. 47. Si haya iko juu. Si yule alimeongezea moja. Ama ni waje. Endelea. Na nini? Unakwenda kwa Qur'ani 47 ngapi ile? 19. 19. Unasema hivi. Unajua kwamba hakuna abudiwae. Naomba magufira 15. 15. Mfano wa pepo. Wazana. Nikopeshe. Bora nikopeshe. Kwa hiyo mada imeisha. Tunataka swali litatutoa jasho. Hizo nimekuhudumia. Waislamu nyinyi ni watu wa roho ama wa mwili? Sisi ni watu wa roho. Sisi hatuangaliange wanawake, tunazini na wao. Hiyo ni nyinyi huko Isilini. Anacheka anatembea na kitabu. Haya, hatari. Nafikiri ya kwamba sasa nitaweza kukomea hapo maana saa hii mnaelekea msikitini. Saa hii mnaenda saa ngapi? Mnaenda saa ngapi? Saa moja. Kwa hivyo tuulizane tena swali moja ama unaonaje? Wacha uoga, tupatie microphone, nenda ulize swali. Si uoga, lazima tuweke usawa. Mara nyinyi mnaulizanga alafu mnakimbia msikitini. Mimi tuko hapa bana. Kama mko hapa, mbona uoga bana? Mwalimu wako sametoka hapo. Sasa mmeongeza dakika. Niogope niweke spika kama hizi hapa. Niasubiri. Nipatie maji. Kama mwalimu wako alikimbia, wewe ndio utadumu. Kwa hivyo msikimbie baadaye. Tunauliza moja na sasa tunawauliza. Haya, dakika mbili uliza swali. No chote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hawa mchanganyikiwa hawa. Tena sana. Hawapo. Yaani Mwalimu. Sasa Yesu mwenyewe alishinda kujiokoa 27:40. Mathayo 27:40. 27:40. Inasema hivi? Ndio. Kitabu cha Mathayo. Sio swali hilo. Naweka mtego. Soma. Huu ni mtego naweka hapa. Usishindane na mashabiki. Hawa vipi? Pi. Kama Yesu mwenyewe sikajiokoa, nyinyi mnaweza kujiokoa? Tu vipi? Sasa swali la kuuliza. Tulieni tu. Injili najua inakolea. Sasa mwalimu, naam. Kwa sababu wanasema Yesu amekuja kuokoa. Amekuja kuokoa wao. Kwa sababu Yesu pia anasema katika Mathayo 18:11. Hebu soma hapo sasa. Mathayo 18:11. Swali langu liko hapo. 18:11 kitabu cha Mathayo. Inasema hivi. Ndio. Nishaipata.
na kukongelea swali hapo maana dakika kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea hapo. Mwana wa Adamu alikuja kuokoa kilichopotea. Ukisoma Mathayo 15:24 kilichopotea ni kina nani? Akajibu akasema sikutumwa ila kwa kondoo walipotea wa nyumba ya Israeli. Tayari Yesu ashawekea kila mtu wazi, mwana wa Adamu amekuja kuokoa kilichopotea, na kilichopotea ni wana wa Israeli. Sasa swali langu, kutoka Genesis mpaka Revelation, wapi Yesu amekuja kuokoa wa Kristo kina Isaac na kina Onyango? Kwa sababu waliopotea ni wana wa Israeli. Sasa nataka niangalie katika ile milango 12 kuna Onyango ndani yake. Pia wewe unaokolewa katika wana wa Israeli kama wewe ni Mwisraeli. Soma. Hiyo ndio andiko langu. Ngapi? Mwalimu. Naam. Ilikuwa ni 18:11. Ndio. Kwa sababu wa Israeli ni 50:17 Yeremia. Kitabu cha Yeremia. Israeli ni kondoo waliotawanywa. Haya, inasema hivi atarudi kwa kwa hadithi sasa. Anarudi kwa hadithi. 50:51 inasema kilichopotea ndio Yesu amekuja kukiokoa, ambacho ni Israeli, si mataifa. Na akisema ni mataifa, tukisoma Yeremia 27:17, 25:17, mataifa ni Waisraeli, ni Yuda na miji. Na kwa sababu injili haikutoka Israeli. Mwalimu, Mathayo 15 inasema hapo hata watakapowafukuza kutoka mji huu. Yesu anasema hata atakapowafukuza mji huu kimbilieni mji mwingine. Anasema 5 hao thalashara. Yesu aliwatuma akiwaagiza akisema hivi, hao 12 Yesu aliwaagiza akiwaambia nini? Katika njia mataifa msiende, mataifa msiende, wala katika mji wote wa Samaria msiingie. Kene msikuje Tanzania, msije. Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Yesu anawaagiza wale 12 katika njia mataifa msiende, wa Samaria msiingie. Afadhali mshike njia kwenda kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, kwa sababu Yesu anasema nimekuja kunusuru kilichopotea. Sasa swali nauliza, injili kwa andiko gani Yesu anasema injili ilitoka Israeli? Hiyo ndio swali ikakuja kwa nini, maana anasema hata amaliza mpaka arudi. 23 Rashid, hiyo ndio swali. Alafu napewa uliza swali dakika 2 na tengeneza na dakika 5 swali. Yaani waje mwalimu. Hebu koja umjibu. Nafikiri ni maandiko tu yanawachanganya hawa Kiswahili. Basi na hizo tu yako, hiyo ndio swali. Mtu wapi andiko? Mwalimu kaa chini, mbadilisha maiki. 1 2 Ati Yesu alitumwa kwa ati wapi andiko Yesu alisema injili itoke Israeli? 11 Luka. Wewe vipi wewe? Wewe vipi? Atari sana. Tukufundisha Biblia na Qur'ani imekushinda. Unasema hivi, na masiki zako na ulikuwa mgamba ukasilimishwa. Twende hivi. Basi. Kaa chini. Unapoteza muda. Simamisha mbele. Basi, subiri. Si hata nyinyi mnaongea mambo yenu. Mmesikia mimi nikiruka. Ama ni dawa inaingia mahali pabaya. Huwa Bikarimu anaongea hapo. Ni chini nilikuwa nimetulia. Ama inakuwaje wa Kristo? Huyu bwana akiniambia nijiangalie kwa kioo. Sikuwa nimetulia kabisa. Bwana huyu anawaasi wapi? Ama inakuwaje? Sijaelewa Waislamu inakuwaje? Aya, sema sasa kubwa wewe. Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa. Sawa. Ninasema hivyo. Waza amesema tumsamehe atabatizwa. Aya, simamisha muda kwanza. Anzisha sasa. Nasema hivi, 11. Basi. Baada ya Yesu kutuma wale wawili wawili wakawaambia wasiende popote isipokuwa Israeli. Bwana aliweka na wengine 70. Bwana aliweka wengine wangapi? 70. Maliza. Akawatuma wawili wawili. Aende wapi? Wamtegulia kwenda kila mji na kila mahali. Alipokusudia kwenda mwenyewe. Kumbe Yesu alituma wengine waende nje ya Israeli. Mahali Yesu ataenda mwenyewe. Huyu anaweza kuona hiyo.
Hawezi. Anaweza kuona na hii miwani? Hawezi. Sasa swali, ni wapi Yesu alienda? Si alienda Samaria? Kabisa. Yohana 4. Yohana 4. Nina. Sema Yohana 4 mstari wake ni 20. Yohana 4:20 inasema hivi. Ama soma mstari wake ni 5. Soma chap. Yohana 5. Eh, anasema hivi. Twende. Basi akafika kunako mtu wa Samaria. Atakafika wapi? Wa Samaria. Na kuna wale Yesu alituma waende wapi? Mahali atafika. Kumbe kuna wale wanafunzi Yesu aliwatuma wakaenda Samaria. Wa Samaria. Kuna kulanga ugali na miwa. Haukuona hiyo? Yesu alitumwa kwenda Israeli kwanza. Si ati kazi yake ilikuwa inaishia pale. Kama kazi yake ilikuwa inaishia Israeli, mwanangu, naam, Ufunuo 14:6. Unacheka? Wewe ulisilimishwa na pilao na hauko wapi fundishwa? Unasema, wewe ni pilao ulikula Ramadhani ukasilimishwa na Mkarimu. Na hata huyu mwingine. Hawa si Waislamu kiwanda. Waislamu tunawajua wale nywele ngumu, wale nywele nyepesi. Hawa ni Waluya na Wakamba walikula pilao. Soma hiyo. Kwanza ni mmoja huyo huyo. Hawa ni Waluya hawa pia. Wamemiasa. Hawa si Waluya, hawa si Waislamu hawa. Hawa ni silimisho hapa. Sababu ya pilao ya Ramadhani. Twende. Kisha nikaona malaika mwingine. Kisha nikaona malaika mwingine. Akilikuwa katikati ya mbingu. Mwenye injili ya milele. Si injili ni Yesu. Eh, kabisa. Malaika anasema tuhubiri wapi? Ahubiri haya kaji ya nchi. Wapi? Na kila taifa. Na nini? Na kabila. Na nini? Na lugha. Na nini? Na jamaa. Tanzania kuna kabila? Kabisa. Marekani kuna makabila? Niko. Mnakulanga ugali na miwa nini? Sasa swali yako haiwezi kutoa jasho. Tafuteni swali itatutoa jasho. Bado hatujaona. Yesu alitumwa kuokoa dunia. Ulimwengu wote. 1:21 Mathayo. Ati wapi? 1:21 Mathayo. 1:21. Alafu nirudi kwa ule wa kofia. Nirudi Old Testament. Twende. Changamka inalingana uwepesi. Inasema hivyo. Twende. Naye atazaa mwana. Atazaa Yesu. Unaitamika jina lake Yesu. Kwa nini? Maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Watu wake ni nani? Yohana wa kwanza 2:1. Eh, umeanza kutembea tembea kama pasta. Hapa tumeharibika sasa. Singetoa hiyo. Soma, inasema hivyo. Watoto wangu wadogo, watoto wangu wadogo. Naandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama akanimpa kitenda dhambi, tunaye mwamuzi kwa Baba. Malisa, Yesu Kristo mwenye haki. Malisa, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, Israeli. Wala si kwa Malisa, dhambi zetu sio Israeli tu. Wala si kwa dhambi zetu tu, sio Yohana na wengine Israeli tu, bali ni kwa dhambi za ulimwengu wote. Bali kwa dhambi za ulimwengu wote, sio Israeli tu, ulimwengu wote. Wewe uko kwa Mungu. Uko wapi? Hapa. Ukituliza tukio andiko Yesu alitumwa dunia mzima. Ulikuwa na nani atakosa? Ziko nyingi. Ni nyingi. Muhammad hawezi kuwasamea dhambi na yeye si sababu ya. Kwanza Muhammad anasema hivi. 43:61 Qur'an. Muhammad aliwapiga chenga, sikia. Mimi nimebaki kwa msikiti. Sikia. 43:61. Waislamu mmebaki kwa msikiti na Allah huwa kibari kama huyo shehe. Mlipigwa chenga zamani. Sema hiyo, ninasema hivi. Twende. Ni kwa kweli. Muhammad anasema na kwa kweli, yeye Nabi Isa, Yesu, ni alama ya kiyama. Kuwa na nakuwa kinaanza kutarabia. Wana msikifanyie kishaka na mifateni. Muhammad anasema msifanyie shaka Yesu, ni alama ya kiyama. Na hao Waislamu wanafanyia Yesu shaka. Hao ni Waislamu fake bandia. Kwa nini msikifanyie shaka? Maana Yesu ndiye kiyama. Hakuna mwenye anaingia peponi ama mbinguni asipopitia kwa Yesu. Yesu anasema mimi ni njia, kweli na uzima, mtu aje kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Asante. Hai. Amina. Nafikiri imeeleweka. Kweli. Sasa Abikari. Ndio. Dakika 3. Mtaka dakika 3. Bora msikimbie, sisi bado tujawauliza. Tunakubaliana eh? Maana muadhini ameitana na mlisema akitana mtakuwa mmeenda. Sasa tukubalianeni. Ama mnaonaje? Ameanza kufunga hata. Eh, sasa kama unajua mtakubali tujibu yenu, hakuna haja muendelee. Tuamini saa, yani tukubaliana. Tuulize kwanza. Dakika 3 maliza ama tuulize sisi kwanza. Maana muadhini ameitana, tunakubaliana. Wewe tukubaliane Abdul Karim, amuendi. Wewe jibu dakika 3, mimi nikuulize swali. Umekubali?
Umekubali? Hawezi kubali. Maana yule amefunganya virago na hiyo ndiyo hatutaki. Aya, tumie dakika tatu, si tumie dakika tatu, chukua. Hii ni uoga bana. Hebu naomba ukae pale unisomee tafadhali. Huu ni uoga ndugu yangu. Wewe ni mwanamume unajiamini. Huu ni muoga huu. Na chipwe. Kwanza setback zangu tatu. Ameanza kwa kusema kwamba Yesu ndiye atawaingiza wapi? Peponi. Peponi ataingiza katika uzima wa milele. Kweli si kweli? Eh, kweli. 20:20 Yohana, tusiende mbali. Yohana 20:20. Hata wewe kama unamtegemea kwamba siku ya mwisho utakuja kwa Yesu ndiye atakuingiza kule katika uzima wa milele, utakuwa umeoga na nguo ndugu yangu. Soma andiko. Naye kisha kusema hayo. Leo hapa ameleta hapa kukuwa ni kama yani Churchill yani. Unachekesha watu sana kijana. Sawa. Hapa sio mna kuchekeshana wala kuanza kuchongoa kabila za watu bwana. Eh? Hapa ni mahubiri bwana. Mambo ya Mungu ndio tusome. Mambo ya kuchekesha kabila za watu achana nayo. Soma andiko inasemaje? Inasema. Ehe. Naye kisha kusema hayo. Ehe. Akaonyesha mikono yake. Yohana 20:20. 17:20. Oh, 17:20. Ndio. 17:20. Ana mamlaka hiyo ni 20 Mathayo 20:23. Soma andiko. 17:20 wacha tusome hiyo kwanza wala si au tu 17:20 kitabu cha Yohana. Ndio nasoma 17:20. Mathayo hiyo soma andiko bana. Mathayo. Haya. Wacha tusome Mathayo 20:23. Inasema hivi. Anza 20. Inasema 20. Ndipo mama yao wana wa Zebedayo. Akamwendea pamoja na wanawe. Akasemaje? Akamsujudia na kumuomba neno. Huyu ni mama wa Zebedayo anataka watoto wake waingie katika uzima wa milele. Akamwendea Yesu akamuomba neno. Endelea. Yesu akamwambia. Akamwambiaje? Wataka nini? Wataka nini? Endelea. Akamwambia agiza kwamba awe wanangu wawili waketi mmoja mkono wako wa kuume na mwingine na mkono wako wa kushoto. Wapi? Katika ufalme wako. Unanipata vizuri? Yesu anaambia kwamba hao watoto wawili hawa waingie katika ufalme wa Mungu yani waingie katika uzima wa milele. Yesu akawajibu nini? Yesu akajibu akasema, ehe, amjui mnaloliomba. Kwanza akamwambia mama wewe unjui unaomba kitu gani? Endelea. Mwaweza kunywea kikombe nitakachonywea mimi? Kwa nini? Wakamwambia, twaweza. Akawaambia nini? Hakika mtakinywea kikombe changu. Lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto, sina nini? Sina nini? Sina amri ya kuwapa. Kwa hivyo Yesu ana amri ya kuingiza nyinyi katika uzima wa milele. Maandiko hayo. Imeingia sindano. Huo ni sindano imeingia. Umepata vizuri? Shida tu. Kama Yesu angekuwa na uwezo hapa beba na kuanzia leo watoto wako wataingia katika wapi? Peponi. Ndio maana anawaambia mimi sina nini? Ana amri. Hana mamlaka. Ana mamlaka. Mwenye mamlaka ni nani? Malizia andiko hapo chini. Inasema bali watapewa. Watapewa. Tena ajui nani watapewa? Ajui. Wewe ujui kama uko ndani bana. Watapewa na nani? Waliowekwa tayari na nani? Na baba yangu. Kumbe mwenye kupeana ufalme wa Mungu ni nani? Ni Mungu. Yesu anapeana? Apeani. Ana mamlaka? Ana mamlaka. Mambo gani bwana? Ushidwe. Yesu hana mamlaka ya kuingiza peponi. Wewe unatuambia kitu gani? Ni Mungu peke yake. Uliza swali nije nijibu. Auliza swali. Atuulize swali. Sasa mwalimu kuja. Kuja nisipoteze muda. Na msisahau mada pia. Mjibu na mwalimu wako si alikuwa amesahau. Ama yeye akisahau ni si dhambi. Haya. Kitu ya kwanza namshangaa sana wewe kijana. Biblia haisemi kama sikate msikate. Amesema Yesu ana nini? Ana mamlaka, si ndio? Kabisa. Hivyo ndio anasema. Ndio anasema. Haya, hebu nisaidie 17:2 kitabu cha Yohana Injili. Yohana. 17:2. Inasema, "Naam, na kama vile ulivyonipa mimi, mwenye mamlaka." Kumbe Yesu alipewa alipewa mamlaka juu kutoka nani? Juu ya wote wenye mwili. Kwa hivyo Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Hawa ile andiko ambayo umetoa wana wa Zebedayo walikuwa na mfosi Yesu afanye kama vile wao wanataka. Ndio Yesu akawachenga akamwambia hapana.
mimi siwezi nikawapa hiyo. Ndio maana nawauliza, je, mnaweza mkakinywea kikombe ambacho mtakinywea? Kwa nini hauzungumzii hapo na kidogo kingine? Yesu lazima akupime kwanza. Sasa Yesu baada ya kupewa mamlaka juu ya wote wenye mwili, anasema haje nisaidie kwenye kumi kitabu cha Yohana Injili. Kumi kumi. Yohana Injili. Naam. Biblia inasema hivi mwalimu. Inasema hivi. Naam. Mwibihaji ila aibe. Mwibihaji ili aibe. Na kuchinja. Na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima. Kumbe Yesu alikuja watu wawe na nini? Na uzima. Alikuja watu wawe na nini? Na uzima. Kwa hivyo tena amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Siku ya kiyama nitaka kuuliza ni yala atawafufua watu ama ni Yesu. Karama 28. Kitabu cha Yohana Injili. Ana nafasi ya kumjua watu siku hiyo. Ni Yesu peke yake, soma hiyo. Yesu anasema hivi. Msistajabie maneno hayo. Kwa maana saa yaja. Ambayo watu wote walio makaburini. Watasikia sauti yake. Na watatoka. Na watafanya nini? Watatoka. Wapi? Wale wanaofanya mambo kwa kuzungua uzima. Kwa hiyo watasikia sauti ya nani? Ya Yesu. Wakiwa wapi? Makaburini. Watasikia sauti ya nani? Ya Yesu. Na Muhammad yuko wapi? 46 chini. Watasikia sauti ya nani? Ya Yesu. Siku hiyo kuu. Akikuwa? Akikuja. Atasikia sauti ya nani? Ya Yesu. Na huyu kama atakuwa amekufa, atasikia sauti ya nani? Ya Yesu. Alafu aende kwa hukumu. Nani atakuwa na hukumu? Ni Yesu. Yesu mwenyewe. Maana atasikia sauti yake. Maliza andiko. Ninasema hivi. Wale wanaofanya mema kwa ufufuo wa uzima. Wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima. Na wale wanaotenda mabaya. Kwa ufufuo wa hukumu. Watafanya nini? Watahukumiwa. Kwa hivyo Yesu ndio komanda. In charge. Yeye ndiye amesimamia wanadamu wote. Maana amepewa mamlaka. Kwa hivyo sisi tunauliza swali. Wacha niulize swali. Hii paradise yenu, hata sitasoma andiko na usikilize vizuri. Sijui ni wewe utakuja wa makofia ama huyu wa makanzu. Hai, sikiliza vizuri. Wewe ulijisemea ya kwamba Waislamu wataingia paradise. Ukasema ya kwamba wanawake kwa wanaume wataingia paradise. Sasa mimi nauliza, hii paradise ambayo mtaingia kuna kubadilisha miwili ama mtaingia na yeye milele? Tutolee kwa Qur'an, kwa andiko. Je, mtabadilisha miwili ndio mwingie kwa hiyo paradise yenu ama mtaingia na hii? Haya, Qur'an imezako tano. Haya, mwenyekiti amefika dakika tano, alafu kama hajasikia, kama haujajibiwa vizuri, anarudi dakika mbili. Chukua. Haya, naona jazba sana kijana. Asante. Hao hana pepo. Hebu kaa hapo. Unajua? Ama tuoneshe pepo ya Yesu. Amekataa kusema pepo, anatumia neno mwili paradise. Paradise kwa Kiswahili ni nini? Kwa Kiswahili si pepo. Ni pepo. Pepo. Waislamu tunakwenda peponi. Kwanza nashukuru, najua kwamba Waislamu wanakwenda wapi? Pepo, tunakushukuru. Na ndio maana Mungu wake pia tunakwenda naye huko peponi. Tunaenda peponi. Kitabu cha Luka 43. Sikiliza mambo hayo. Sikiliza hiyo sasa. Yesu si ameenda naye peponi. Yesu mwenyewe tunamchukua sisi na kwenda peponi. Wewe unakwenda wapi bwana? Wanaenda wapi? Vipi? Wewe soma andiko. Yesu hivi? Yesu akamwambia. Yesu akamwambiaje? Amina nakuambia. Leo hivi utakuwa nami wapi? Leo hivi. Utakuwa pamoja nami wapi? Peponi. Wapi? Peponi. Ukipata leo andiko linasema Wakristo wanakwenda peponi, mje mnibatize saa hizi, hata msichemshe maji baridi, alafu nivae msalaba wa kilo 50. Unasikiliza? Yesu pia anakwenda peponi. Ndio maana Waislamu Mungu akawaambia 43:68 Qur'ani. Sikiliza, 43:68 Qur'ani hiyo. Haya, wacha hii taa kidogo. Hao pepo hawaendi bana, walikuwa wanamtegemea Yesu. Kwanza mwalimu, alisema kwamba Yesu ndiye atahukumu siku ya mwisho, sawa? Ndio. Kwanza wewe unahukumu na ujui siku yenyewe ni gani? 24:36 Mathayo. Na najui siku ni gani? Yaani anasema Yesu atakuja atamhukumu Muhammad, sijui atamfufua. Hata atafufuliwa katika hukumu. Yesu mwenyewe siku ya kiyama ajui itakuwa lini jamani. Soma andiko linasemaje? Ilikuwa imenitoka na jeu, roho amerudi. Na ushindwe. Unasema hivi? Roho Mtakatifu amenijia ile mbaya sana. Soma andiko. Ibo. Inasema hivi? Walakini habari ya siku ile. Yesu anasema siku ya kiyama ile. Na saa ile. Siku
siku ya kuhukumu watu na saa ile ambayo kwamba ni ya kusamehe watu, wewe unasema Yesu ndiye atakuja kusamehe madhambi zako na saa ile na kuhukumu wewe. Yesu anasema siku hiyo na saa hiyo hakuna afanyaje, haijuae, hakuna mtu anajua. Bwana endelea. Hata malaika hawajui kiama itasimama lini, waliomo mbinguni hawajui, ehe, wala mwana, hata Yesu mwenyewe ambaye ni mwana hajui kiama itasimama siku gani. Endelea. Hajui, ehe, ila baba, ila ni Mungu peke yake yake. Unaipata? Kwa hivyo Yesu kama kweli atahukumu haja atuambia pa kiama itasimama lini. Unanipata? Yesu hajui kiama itakuwa lini, alafu atakuja kuhukumu watu. Yaani wewe unakuja kuhukumu watu na hujui kiama. Hajui kiama ni siku gani. Wewe vipi? Rudi kwenye 43 68 Qur'ani. 43 68 Qur'ani. Kidogo nishikie hapa nichukue Qur'ani hapa. Yaani Waislamu sisi tunakwenda peponi kukunywa supu na wake zetu. Mimi 43 68. Kina tunakunywa supu pamoja na Yesu. Na Yesu peponi. Na huko peponi pia kuna pombe alivyosema huyu. Yeye pombe iko. Tunakunywa pombe huko, lakini hiyo pombe ambayo kwamba tunakunywa na Yesu. Ile weshi. Because Yesu alisema pia atakwenda kunywa pombe wapi? Peponi. Kwa hivyo Yesu pia atakunywa pombe wapi? Peponi. Na alitengeneza. Yeye mwenyewe alitengeneza pombe. Atengeneza. Eh? Mathayo 2:6 kwanza alitengeneza. Unasema hivi? Kwanza Nuhu alikunywa mizabibu akalewa. 9:20 mara 20. Akasema mizabibu sio pombe. Mtu pia. Yeye anasema baba Yesu alikunywa ni pombe. Na hiyo tutakunywa na yeye. 56:54 kitabu cha Qur'ani hiyo pombe ya joy. Joy kabisa akakunywa joy. Unasema hivi? Inasemaje? Heni waja wangu. Eh, mlio wazuri. Ehe. Hamtakuwa na hofu siku hiyo. Wala mtafanyaje? Wala mtahuzunika, hamtahuzunika. Endelea. Waja wangu. Mungu anasema waja wangu ambao walifanya nini? Waliziamini haya zetu. Mimi Qur'an ambayo kwamba ni ya Mwenyezi Mungu. Endelea. Walikuwa Waislamu kamili. Wewe kama si Muislamu peponi uingii na Yesu. Uingii. Yesu atakufungia huko nje. Endelea na andiko. Ingieni. Wapi? Bustanini. Ambao ni nini? Peponi. Na Yesu anaenda na sisi wapi? Peponi. Waislamu wanaenda wapi? Peponi. Na Yesu anaenda wapi? Peponi. Tuambieni Wakristo wanakwenda wapi? Wanaenda wapi? Wakristo hawaendi peponi. Oh. Alafu wewe kula ugali bana. Upepo ukikuja vizuri itakubeba. Inabebwa. Haya, upepo wa majini ama majini, majini inaweza nibeba. Mwalimu kuja. Yaani swali langu hata hajafikia hata kidogo. Ile uwezo kajibu. Maana hata Muhammad hajui vile kutakuwa siku ya kiyama. Amejui kama mtaingia na hii miili ama mtabadilishwa. Hebu nipatie mwalimu wangu, umefika hapo? Amekuja akasema ati Yesu ako kwa pepo. Lakini pepo ya Yesu na ya Waislamu ni tofauti. Kwa nini? Kabisa. Sema hiyo. Anasema hivi. Eh, tukuonyeshe pepo yenu iko wapi? Anasema pepo. Eh, iko chini ya miguu ya kimama. Kimama. Ati pepo ya Waislamu iko chini ya miguu ya nani? Ya kina mama. Sasa hiyo ndio pepo ya Yesu. Hiyo ni pepo mbili tofauti, ni kama mbingu na dunia haziwezi kupatana. Umesema Qur'an. Pepo ya Yesu wako ni tofauti na yenu. Alafu akaja akasema Yesu amesema ajui siku wala saa. Msaidie Matendo ya Mitume 1:7. Unamsikimbia? Unaenda wapi? Waoga. Eh, simama hapo mpate dozi. Unasema hivi. Akamwambia, Yesu akamwambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira. Kumbe Yesu hataki mtu ajue nyakati na majira ya kuja kwa kuja kwake. Maridhia. Baba alivyoweka katika mamlaka yake mwenyewe. Kumbe hiyo ni siri ya Baba na yeye. Na yeye. Biblia inasema hivyo mwana kijana. Yesu hakutaka kuambia hiyo. Hata saa hii Kristo mwenye anasimama, hata mimi hatujajua siku yenye atakuja, maana hakutaka kusema, lakini yeye anajua. Kwa nini? Nisaidie Tesalonika ya 2:16. Yeye na Baba ni anajua. Sema hiyo. Tesalonike. Ina 16. Wapili. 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 Ina. 16. Kama wa kwanza. Wa kwanza. Anasema hivyo. Naam. Waraka huu. Ina 16 wa Tesalonike. Wapi? Inasema hivi. Naam, kwa sababu Bwana mwenyewe, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni. Atashuka kutoka mbinguni. Pamoja na mwaliko, pamoja na mwaliko. Na sauti ya malaika mkuu, na sauti ya malaika mkuu, na parapanda Mungu, na parapanda ya Mungu, na wale waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Ati waliokufa katika Kristo watafanya nini? Watafufuliwa kwanza. Hao ni akina nani? Wa Kristo. Waliokufa katika Kristo. Hao Waislamu sijui watakuwa wamekufa katika Muhammad kufufuliwa lini? Waliokufa katika Kristo ndio watafufuliwa kwa kwanza. Eh. Teremka. Inasema kisha sisi tulio hai, kisha wa Kristo walio
hai waliosalia waliosalia tutanyakulia pamoja nao katika mawingu tutanyakulia pamoja nao katika mawingu twende kwa pepo yenye Yesu ili tumlaki Bwana hewani na hiyo tutakuwa pamoja na Bwana milele tutakuwa na nani na Bwana milele pamoja na Bwana milele kwa pepo ya yeye wa Yesu si pepo ya Waislamu wa miguu kina mama na guru wewe ni tofauti na ya Yesu Aya. Kina mama tuko. Aya, Rashid, mnaenda kuswali. Sawa, mimi sina haja hata niongee sana. Kwa hivyo mada ya kesho. Mada ya kesho. Ni nani atakaye faidi watu kati ya Muhammad na Yesu? Umeelewa sio? Umeelewa mada ya kesho? Leo ilikuwa ni wokovu, sio na kikuja. Ni nani atakaye wafaidi watu? Watu hawa wote wahudhurie kesho, wakimfuata Muhammad watapata faida gani? Umesikia hiyo mada? Ni nani atakaye wafaidi watu? Mada ya kesho, kati ya Muhammad na Yesu. Mpatie mike. Nauliza mada tu nzuri kama ubatizo ama uwasilia wa dhambi. Ama yuko sawa? Sasa mimi nimechagua hiyo. Wewe unaonaje? Utaweza kupiga ama tuombe? Unaonaje? Yuko sawa? Wewe fanya hivi. Yuko sawa, sawa. Fanya hivi Chukua mic. Hakuna vile utachagua mada zote. Sisi ndio tumechagua ya kesho. Kwani Muhammad ako na nini? Ujeni kesho ndio kuchimbuke hapa. Kesho itakuwa suruali kutanika. Patashika hapa. Kesho. Haya. Haya. Bwana Yesu asifiwe wa Kristo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Msiende wa Kristo, wada wa Uislamu waende. Sisi bado tuko hapa, kuna fundisho la jioni ambalo linafundishwa kwa njia ya projector. Lakini kama tulivyokuwa tumetangulia kutoa saa zile, tunaona ya kwamba tuko na 1000 tu, bado tuko na upungufu wa pesa. Tunahitaji kuwa na takriban 3000. Kwa hivyo tunakosea 2000. Kwa hivyo nawasihi wa Kristo tuweze kurudi kwa mifuko yetu. Tuweze kutoa ili tuweze kusaidia kazi hii iende mbele. Usifikirie kwamba kuna njia nyingine ya kuhubiri isipokuwa kwa njia ya sadaka yako peke yako. Tayari sisi tumejitoa. Kwa hivyo ni jukumu lako wewe naye kujitoa ili tuweze kuwatangazia Waislamu uzima wa milele. Toa tu mwenye ako na 500, mwenye ako na mwalimu, chukua hizo pesa hizo zenye wanaweka hapo, alafu nihesabie zikifika tu 2000, tumewachia hapo tunaingia kwa kipindi ya unabii. Usione ya kwamba unatoa na inapotea bure. Hapana, ukitoa hivi, hiyo ni ushahidi ya kwamba pesa yako ilinua mafuta na ikahubiria Muislamu na akakataa kuokoka. Kwa hivyo Muislamu akikataa kuokoka, tayari kuna pesa yako na mimi tuko mashahidi siku ya kiyama. Usione ya kwamba nafanya hasara. Hapana, tutoe ndugu watazamaji ili tuweze kufanikisha jambo hili. Zimefika ngapi? Na vile vile narudia kwa namba ya Mpesa. Namba ya Mpesa. Na hiyo namba ukitaka kujiunga pia kwa grupu la mafundisho, tuma tu jina lako kwa hilo namba. Kwa hivyo andaa simu yako nikusomee namba, alafu utaweza kuendelea na mafundisho zaidi kwa hiyo grupu ambayo tuko nayo. Namba ni 0706 351839. 0706 351839. Hiyo namba tuma tu jina lako hapo, na vile vile unaweza kutuma mchango wako hapo kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Sisi tumejitolea kuhubiri ukweli na hatuna wafadhili ambao wanatusimamia. Hapana. Kwa hivyo tuko na 800 bado, 1200. Ni nani anasema ya kwamba natoa 500 kwa ajili ya kazi ya Mungu? Ni nani anasema kuna 500? Nani yako na 200? Ama mshikane watu kama 10, tumalize hii kitu. Watu 5 tutafute 1000. Tusishinde hapo sana, tuingie kwa kipindi ya unabii. Unajua kuna watu wengine wanatumia pesa zao vibaya. Pesa yake anaitumia kwa kunywa pombe na anaitumia pia kwa kwenda kununua kahaba. Wacha nikwambie, pesa ambayo Mungu amekupatia haifai kutumika vibaya, maana utaulizwa siku ya kiyama. Nilikubariki na mamilioni, nilikubariki na 1000, hiyo pesa ulifanyia nini? Maana Mungu
akubariki kitu tu alafu aseme ya kwamba uende itumie vibaya. Hapana. Chukua hiyo alafu niambie na baki ngapi. Usiogope. Kama bado kuna nia yako, leta tukufikishe hiyo 1000 ili tuweze kuendelea kwa kipindi kingine. Usiogope. Tuweze kutumia fedha ambazo Mungu ametukabidhi, maana sisi ni wawakilishi wanaowakilisha utukufu wa Mungu duniani na injili ya Yesu duniani. Kwa hivyo lazima tujiwakilishe na lazima tuitoe kwa nafsi zetu kwa kile ambacho ameweza kutubariki. Usiogope. Leta tu mpenzi mtazamaji. Usiogope, maana pesa hiyo inafanya kazi ya kumhudhuria Muislamu ukweli. Usifikirie ya kwamba ni watu wangapi wanaokolewa kupitia kwa 50 unayotoa. Usifikirie ya kwamba Mungu anahesabu. Mungu anahesabu na anajua. Na vile vile Mungu anasema ya kwamba wakati wahubiri wanapohubiri neno la kweli, basi inahitaji tuweze kushikana sisi wote ili tuweze kusukuma gurudumu hili la kweli la Mungu na Biblia. Lakini tusipofanya hivyo, basi tutaweza kuwa na laana na Mungu ataweza kukuleta namba ya simu 0706 3518 39 0706 3518 39. Italeta jina Isaya. Aya, imefika ngapi? Hiyo 1000 tutatafuta baadaye. Tuacha kuendelea na mafundisho ya unabii. Kwa hivyo acha tufungie hapo kidogo. Alafu vile vile vitabu zinawazunguka hapo. Vitabu hizo ni za mafundisho, maana Ukristo ni kusoma vitabu ili uweze kuelewa ukweli wa Biblia uko wapi. Bado 800. Kwa hivyo hiyo tutapata baadaye tukiendelea. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa kile ambacho mmeweza kutoa. Na wale wangependa kutoa na lakini hawakukua nayo, tunaombea Mungu aweze kubariki tena siku ya kesho. Maana kazi hii inayofanya kazi ya Mungu, usifikirie ya kwamba utatoa ulale njaa. Hapana. Mungu ataweza kukubariki na atafungua milango na mibaraka yake juu yako. Kwa hivyo usiogope. Na hapa sisemi ya kwamba utoe ili ubarikiwe. Hapana. Mibaraka yako Mungu alishakupangia kabla hujazaliwa. Maana kuna wachungaji wengine wa uongo wanaotumia neno la Mungu kwa ujanja, wanawaibia na wanasema ya kwamba toa ili barikiwa. Hapana. Sisi tunatoa kwa sababu tumebarikiwa, na hiyo ndio ukweli. Hatutoi ili tubarikiwe. Hapana. Mungu alishatubariki, ndio maana tunatoa. Kwa hivyo unapotoa, Mungu ameshakubariki na mibaraka yako Mungu ndiye yuko nayo. Siwezi nikakudanganya nikakwambia ya kwamba toa ili barikiwa. Hapana. Tayari Mungu yuko na mibaraka yako na yeye ndiye atazidi kukubariki. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa hilo. Chukua vitabu wanazotembeza pale, ni shilingi 50. Jifundishe ukweli, pelekea watoto wako nyumbani waweze kujifundisha vitu hivi. Wewe mwenyewe jifundishe uweze kusimamisha jamii ya Kikristo. Vile vile kuna Biblia hapa zinauzwa, kuna Biblia hapa zinauzwa na wewe mtumishi wa Mungu utaweza kumuona tu naye ataweza kupatia Biblia ya Kiingereza kunayo na ya Kiswahili. Tusikae tu hivi hivi, bali tuweze kuwa watu wenye kusoma neno la Mungu. Maana tunakaa kwenye kipindi cha mwisho, kipindi cha lala salama. Tunapohubiri hivi, usifikirie kwamba utahubiri hivi hivi daima milele. Hapana. Biblia inasema kila kitu kiko na mwanzo na mwisho. Iko siku hautatuona hapa, lakini Biblia inasema hivi. Msomaji, hebu nipatie ni 3:16, kitabu cha Amosi inasema ya kwamba iko siku watu watatafuta neno la Mungu lakini hawatapata. 8:11. Haya, soma hiyo. Amosi 8:11. 8:11. Sasa hivi tunapohubiri na tunapotoa wito wa watu kujitoa kwa ajili ya kuhudumia Kristo na kuamini ukweli, watu wengine wanaona ya kwamba tunafanya mchezo. Tunaona tunafanya mzaha. Hapana, angalia ni mzaha. Soma hiyo ndiko. Inasema hivyo. Angalia. Bwana anasema angalia. Siku zinakuja. Siku zinakuja. Anasema Bwana Mungu. Anasema Bwana Mungu. Ambazo nitaleta njaa katika nchi. Kumbe Mungu ataleta njaa katika nchi. Si njaa ya kukosa chakula. Hadi sio njaa ya kukosa nini? Chakula. Wala kiu ya kukosa maji. Wala kiu ya kukosa maji. Bali ya kukosa kusikia maneno ya Bwana. Bali kukosa kusikia nini? Maneno ya Bwana. Iko siku amuda tuona hapa kabisa. Kwa hivyo wakati tuko hapa ni wakati wa kuweza kushikana na kusukuma gurudumu la Bwana lisonge mbele. Lazima tujitoe kamilifu naye Mungu. Ndio maana siku hiyo atakapofika yote atakuwa ameshiba.
hautakuwa miongoni mwa wale watakao utafuta, hautakuwa umeshinda maana ulikula mapema. Kwa hivyo nafikiria kwamba tutaweza kukomea hapo, alafu mwalimu aweze kuendelea na unabii, na msiondoke bali tuendelee kusikiliza kipindi hiki, ni cha muhimu sana. Kinafunua siri za mwovu shetani na kinakujulisha ukweli uko wapi, na kinatujulisha vile vile tuko wapi katika historia ya dunia. Karibu mwalimu. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tunaomba kama umevaa kofia unaweza kutoa, ili tuombe tuingie kwenye mada nyingine ambayo Mungu ametuandalia jioni ya leo. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umetubariki na neno lako tangia tulipoanza mpaka sasa. Tunapoendelea na ujumbe jioni ya leo, tunakuomba ujitukuze kwa njia ya kipekee. Ukabariki kila mmoja wetu na neno lako, tia maneno yako kwenye vinywa vyetu watumishi wako, ili tunapofundisha tumfundishe kulingana na mapenzi yako. Wote waliojikusanyisha kusikiliza neno lako wafaidike. Anza pamoja nasi kipindi cha unabii wa jioni ya leo. Kamilisha pamoja nasi mapenzi yako yakitimizwa, pitia jina la Yesu tumeomba. Amina. Amina. Sasa tunaanza kazi. Biblia inasema katika Ufunuo sura yake ni ya 14, Revelation 14. Sikiliza. Kila kizazi kiko na ujumbe wake. Every generation has a present truth message for that generation. Kila kizazi kiko na ujumbe wake. Sikiliza. Na Mungu anasema, ukisoma Revelation 14 verse 9. Soma hiyo. Inasema hivi. Twende. Na mwingine malaika wa tatu. Akafuata akisema kwa sauti kuu. Mtu yeyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake. Mtu yeyote akiingia kwa ibada ya huyo mnyama na sanamu ya huyo mnyama na kuipokea chombo ile kipaji cha uso wake. Ndio. Akaweka mkono wake. Na akakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu.